Ukasheni kwa wafungwa wote wako kule magerezani. Ambao unakuja kulianza style kama hii sasa. Tupate jamaa restyle kwenye ile cinema. Jamaa kwa jina la Kishan. Kishan mwenyewe ndio huyo. Zindagi tere rangon se rangdari. Alright. Mtazamaji kama ilivyo kawaida, mtazamaji kama basi unafahamu, mtu ambao basi ni mwanamuziki, kitu ambao basi inakuaga anapo aba basi ama anapopata wimbo ya kuandika, hata kama Merala anamkaga kama ameenda basi kuiandika. Sasa Kishan anaishi na babake. Na yeye kwa ndoto yake basi ametamani tena sana aweze kuja kuwa basi mwanamuziki pia basi mwenye anajulikana. Kwa sasa amesa kurekodi basi wimbo wake wa kwanza. Na kama ilivyo kawaida basi kwa binadamu kawaida, wewe ukakosa basi marafiki ambao basi mnatembeaga basi na wao, na pia basi kushirikiana basi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo Kishan ako na beshte yake ambao basi anampenda sana tena zaidi. Licha kwamba Kishan amesa kuimba basi hapa wimbo yake ya kwanza, na akaweza basi kuirekodi basi ule wimbo. Ala, lakini kwa maoni yake zaidi anatamani basi kuja kuwa basi mwanamuziki wa hali ya juu, na pia basi kutamaa kujulikana tena basi ulimwenguni na pia dunia nzima. Na usije ukasahau, hii ni true story. Kwa hivyo unapoona hili sinema is a true story. Alright. Asante sana. Kama ilivyo kawaida basi ya wanamuziki basi hapa ukiwa unaanza basi kuwa msanii, kuna kitu inakoga basi vigumu tena sana basi maisha, yani pesa za kwanzia ili ujulikana basi hapa. Kwa hivyo alikuja karekodi wimbo wake wa kwanza ndio huo. Naona akiwa kwenye studio. Lakini ameng'ang'ana kukuja studio leo, alikuwa na pesa nusu. Kwa hivyo alipigwa kofi. Ina maana basi mwenye alikuwa na rekodi ya wimbo alipigwa kofi. Na kisha na maana ikasemekana na gari, mnaisaje kuja studio na hamna pesa ya kurekod wimbo? Usiwahi onekana hapa. Na unasikia Kishan anatamani sana basi kuja kuwa mwanamuziki basi wari ya juu. Lakini walifukuzwa manzi. Eti kwa sababu hawana pesa aba basi ya kurekodi basi hapa ile wimbo. Lakini moyo hakukata tamaa. Hakukata tamaa. Ile tu aling'ang'ana basi kwa kasi tofauti tofauti kuhakikisha basi amejaribu kutafuta basi pesa ambazo zinaweza zikamwezesha aingie basi hapa kwenye studio ambao basi hapa ni sahari ya juu, ili basi aendeleze kurekodi basi ile nyimbo zake. Akaendelea kutafuta basi tu pesa chiki. Lakini baada itatosha. Kishan atafanya nini? Na nikakufahamisha kuwa isa true story. Maridadi akona beshte yake basi ambao basi wanapenda na tena sana. Leo amenunua screen wakakuja wakaeka nyumbani. Naona kawaida ukiwa msanii lazima uangalie basi wale wasanii ambao basi wamefuma, iliweza kujua basi hapa wana technique au basi hapa wana umaarufu aina gani. Naona yeye anaenda anachukua basi hapa tu sinema fulani, anaangalia basi wenye wanacheza, naye anajua basi hapa mali yako chini mali yako juu. Hata hivyo baada ya kufaulu kupata basi pesa kadhaa, aliweza kurekodi albamu yake tena. Maridadi. Lakini ndoto yake Kishan, yeye anataka kuja kwa basi mwa aba basi mwanamuziki ambao ni maarufu. Kumbe siku moja mtazamaji aliweza kupata habari ya koma na kuwaiti, kuna mwanamuziki ambao jamaa anamuinamia sana, na siku ya kesho atakuwa basi anaperform kwenye klabu fulani. Ni Diamond wa huko. Naona? Albamu zake ni hizo. Kwa hivyo akatengeneza albamu yake moja, akaweka kwenye disk, na akadai anataka kuja kwa hiyo party ambayo jamaa atakuja basi hapa kuperform wimbo kwenye club fulani. Kwa hivyo jamaa yetu Kishan anataka apatane basi hapa na ule mwanamuziki maarufu tena zaidi. Kwa hivyo akachukua albamu yake ya kwanza. Naelekea naye basi kwa ile club. Kumbuka hajajulikana. Bado ni mwanamuziki wa chini, yani hamna mtu mwenye amemtambua. Alright. Hakika kijana yetu Kishan akaelekea paka kwa ile klabu. Mwanamuziki ameshaingia tayari. Ikawa basi hiyo siku
ni nyakati sa usiku usiku wa baba Suno mwanamuziki alikuja basi hapa kubafomu kwa ile klabu. Naye Kishan amekuja na album yake. Yep. Licha kwamba yeye basi ni msanii mkubwa, yani fans ama fan wa ule mwanamuziki ndio huyu mwenye anabafom. Na watu wanamtambua Saidi. Jamaa mwenye anajulikana tena sana. Waje jamaa ese kuenjoy. Zile ngoma basi leza kuchezwa basi kule ndani na kadhalika. Na ndani ile kwa ile basi hapa ile muziki kulikuanga na mwana polisi frani ambaye alikuwa amekuja basi kutubia siku ya ile ngoma. Ambaye anakuwa naye ni besti wa huyu mwanamuziki. Lakini sasa Kishani Kenya litamani tena sana huyu mwanamuziki kwa sababu amekuwa basi fans, yani kama ilivyo kawaida ni mzee au basi ni mwanamuziki wa kitambo, kwa hivyo amejulikana. Hivyo jamaa Kishani akataka kumpea albamu yake, ilienda askize hiyo disk kulingana venye basi jamaa naye basi huwa anaimba. Mwanzo unasikia yeye hajajulikana. Kwa hivyo alijaribu kumuita. Yes, hata mimi CD basi hapa CD yangu ndio hii. Yes, CD sio. Nataka uende usikize. Lakini yule polisi mwenye alikuwa ndani ile basi hapa club alichukua ile disk na akaifunja funja. Unaona? Akaifunja funja, sasa wakaleta na juu na Kishan. Cheki. Walileta na juu vibaya tena zaidi basi hapa na Kishan. Kisha na maana alifunja ile disk. Na alikuwa na haja afikishie basi hapa ule besti. Ilienda akasikize basi ngoma zake. Naweza kujua kuwa basi kuna wasanii ambao wanachipuka. Kuna wasanii ambao wanatokea. Lakini hakufaulu kumpa ile disk. Sasa walichomoka na jamaa kwa jina Bandi. Bandi ni huyu besti yake. Sasa makosa ni kuwa Bandi amekuwa mlevi. Sasa Bandi alimuuliza atu ui kufaulu kupeana basi hapa disk. Jamaa ni mlevi. Sasa anamuuliza leo umekunywa sana kwa nini? Amka. Lakini Bandi anamwambia umekufaulu kupeana hiyo disk yako. Lakini jamaa akamwambia ati upande basi hapo wa Deri, yule mwanasikia atakuwa basi upande wa Deri siku moja tena akienda kubavomba basi kwenye club fulani. Kwa hivyo akaamua kurudi nyumbani wakiwa na scooter. Scooter basi ni hiyo bike ambao basi wako nayo. Wakapatana na ule polisi, gari yake imeharibika, akipiga simu aletee usaidizi. Sasa walimuita, "Hey babara, gari yako imeharibika." "Eh, imeharibika. Kuja basi tukupea lift, gari hapa nyuma, tukubebe." Okay, sawa sawa, haina shida. Kwenda kasia hii, nani akubebe? Jamaa kaenda tena. Kishana kaacha yule polisi na wakaenda manyumbani. Nuna? Kishana lelekea nyumbani. Na babake ndi huyu, babake Kishana. Lakini sasa wakati Kishana analala, alianza analala basi akiota ndoto. Nitapataje pesa ya kwenda studio, nikarekodi basi hapa mziki wangu. Sasa anauliza nitatoa wapi pesa. Hiyo ni ndoto mtazamaji. Babake akakuja kumuamusa basi hapa Kishan. Bauji, ikiagira. Unafanya nini dadi? Badabara. Lakini babaka alimuuliza, mbona unaota tu pesa? Unaota tu pesa. Yep. Jamaa akamwambia mimi nahitaji basi pesa ya kuelekea basi studio. Nikaenda nirecord. Ah, basi hapa nikatoe basi hapa mziki wangu. Lakini pesa sina ya kushuti basi hapa hiyo picha yangu. Babaka akamuuliza ni pesa ngapi unataka? Unataka pesa gani? Ama ngapi? Ili uweze kushoot. Jamaa akamwambia ni pesa tu imenikosa. Niese basi kushoot ngoma yangu. Mwanzo ninatamani sana niese na mimi basi kujulikana ya kwamba basi mimi ni mwanamuziki. Ina maana basi hapa mzee naye ana uwezo, lakini anaona basi hapa kijana yake kipawa chake ni cha kuimba. Haya, sawa sawa mzee, basi alichomoka na kaenda akamwambia basi hapa lazima basi ungangane ili kupata pesa ya kuingia basi hapa kwenye mastudio ambao simefahamika. I'm going to sing forever. Wewe. Jamani jaribu. Lakini asubuhi siku ambayo niliweza kufuata. Oi, kumbe kule mlangoni kulikuingilia wanapolisi wakiuliza wapi basi Kishan. Inasemekana ya kwamba na kuiti Kishan alimwangamisha mwanapolisi. Yule mwanapolisi ambao tuliona wakipishana naye nyakati moja za usiku. Kishana akakamatwa. Lakini Kishana alimwambia dadi, "I'm innocent. Mimi niko basi hapa. I am innocent." Alikuja akaambia usiku mlikuwa wawili. Picha zenyu ni hizi. Wakati mlikuwa kwenye klabu, mliesa basi kupishana na mwanapolisi, na huyo mwanapolisi akapatikana kama ameshauawa. Jamaa akakumbuka ndio. Jamaa alivunja diski yake. Lakini hakuna chochote ambao walimfanyia. Sasa huyu alikuja kuulizwa, mlifanya namna gani? Sasa Panti ndio kanaulizwa, mlifanya nini? Sema. Kwa nini mkaua polisi? Jamaa nakumbuka tulipata kio kwa gari yake, lakini sisi tukamwacha. Na kwa nini basi nasemekana ati Panti basi yule mwanapolisi aliweza kumalizwa? Sasa jamaa alifahamishwa, sikiza. Babara, mimi sijui chochote, huyu ni Panti sasa. Akaambiwa mliangamisha mtu. Ule polisi maiti yake ilipatikana kwa gari baada kuuawa.
Ai, unaona? Kwa hivyo ikafika basi hapa kotini. Kumbe mtazamaji Panti aliweza kufahamishwa atoe ushahidi na aseme kuwa Kishan ndiye alimuua polisi. Kwa hivyo jamaa aliweza kudai namna gani? Kishan ndiye alimwangamisha yule mwana polisi. Panti unasema nini? Yes, alichukua chuma akamgonga na nyuma na huyo mwana polisi akakufa mara hiyo hiyo. Na mtazamaji ni uongo. Wadabu. Bandi aliweza kudai ati Kishan ndiye aliweza kumwangamiza. Bandi. Bandi unasema nini? Bandi, unasema nini wewe? Unasaje sema niliua polisi? Mara hii mimi niko basi ni innocent. Jamari alikwambia basi hapa charge. Mwanzo mimi ni innocent. Lakini jamari kamato nikasemekana au kumiwe kwa kumwangamisha yule mwana polisi. Lokno Central Jail. Title hili sinema. Na nikakufahamisha is a true story. Nona is a true story. Baada ya miezi 18 jamaa ako gerezani. Mwaka moja na nusu ako gerezani. Lakini sasa mtazamaji, kumbe kuna wana NGO kikosi na ambao kinateteaga wafungwa. Nona kuna mansi kama huyu anafanya na kikosi cha wana NGO. Sasa amekuja kwa hii jail mali na baba siapa jamaa yetu Kishan aliyesa kufungwa na sasa ameshamaliza basi hapa muda wa miezi 18. Kumbe huyu mase amekuja kuuliza kuna wachezaji filamu fulani ambao walikuja hapa au wachezaji sinema walikuja hapa basi kwa hili jela na wakakuja kushuti we are basi hapa ile movie kwa ile gereza wakarasimisha wafungwa wakalala chini na hiyo sasa ni basi hapa ni kukosea wafungwa heshima. Na ndipo basi huyu mansi ambaye anafanya kazi na kikosi cha wana NGO kutetea haki ya wafungwa. Unaona? Amekuja hapa kujua ni kwa nini basi hapa wafungwa wanateswa vibaya tena zaidi. Kwa hivyo mama mansi alipofahamisha sikizeni. Kwa sababu mliweza kuruhusu wacheza filamu wakaingia kwa hii jail na wakaweza kushuti basi hiyo picha, ninataka nichukue picha kama hii na nitumane basi hapa kwa kikosi chetu. Jela kama hii inafaa kufungwa kwa sababu ya kutesa basi hapa wafungwa. Lakini alizuiliwa na akaambiwa usichukue picha. Akawaambia tutaonana. Nugo. Na ukiona mtazamaji wanatesa watu sana ama wanatesa basi hapa wafungwa, wanawaambia washike masikio kule ndani basi ya gereza. Unaona? Aya, sawa sawa. Bora muskura. Hata hivyo basi hapa naye jamaa yetu basi hapa Kishan aliyesa basi hapa kuongea basi na manzi. Nataka usikize mtazamaji. Huyu mansa anafanya kazi na kikosi cha wana NGO. NGO ni wanatetea haki ya kibinadamu. Na unasikia Kishan baada kukaa mwaka moja unusu gerezani, ukweli ni kuwa jamaa alisingiziwa na akaekwa ndani. Sasa huyu mansi ni wa kutetea haki na kuangalia venye wafungwa wanapoleaga. Haya. Kishan alikuja akapata basi hapa wakili wake. Wakili ndio huyo. Na kwa sababu mtazamaji kwa imesemekana ya kwamba na kwa eti jamaa alikuwa amefungwa basi hapa kiwa innocent, sahi hajahukumiwa. Kwa hivyo ule wakili alikuja akamwambia Bavarai, nilikuwa nataka basi hapa kufanya appeal ili basi uweze kurudi tena kotini ili kesi yako iende kusikizwa. Makosa ni kuwa wale familia ya ule polisi mwenye uliweza kuangamiza wameweza kudai hakuna kesi ambayo inafaa kuendelea. Mtu kama wewe unafaa kunyongwa. Kwa hivyo tukienda tufanye basi appeal, tuchukue tena basi hapa kesi kule kotini mara ya pili, uende ukahukumiwa kunyongwa. Mwanzo watu wa familia wa ule basi mwana polisi wameweza kukataa na kudai hawataki kitu kinaitwa appeal. Kwa hivyo rasima sheria ichukuliwe ya mwana polisi kuuawa. Kwa hivyo jamaa yetu basi hapa Kishan lazima afungwe. Lakini akamwambia wakili, sikiza, I am innocent. Tafadhali peleka basi hapa hiyo kesi kotini. Hebu sasa tuchomoke mtazamaji, tukuje tupate kijana ya minister ama basi hapa chief minister. Kuna kijana yake ambao basi hapa anakuwa ni kijao basi hapa ni kijao kiongozi ama youth. Aliweza kuita basi hapa mwana polisi ambao basi ni mlinda magereza. Sasa huyu ni mdosi ambao basi ni mlinda magereza na ambao anasimamia jela inatambulika kama vile Lokno Jail ama Lokno Central Jail. Unaona? Wakati nisa kuitwa kapamisho, sikiza, kulingana na mwaka, yani basi hapa kunakuwa na siku ambao ni yama siku ambao basi India ilipata Independent Day, yani siku ambao ilikuwa ni ya uhuru. Kwa hivyo ile siku ya uhuru inahitajika watu wote ambao wamefungwa, yani wale wafungwa wote wamefungwa gerezani, brother, wanafaa kutengeneza band ya kuja kuimba siku na ambao ni ya Independent Day. Unaona?
Lakini huyu amwan aba siapa yule basi hapa mdozi aba basi hapa ni warden wa ile gereza alimfahamisha manzi kule upande basi hapa wa Rokno wenye wamefungwa upande wa Rokno ni magaidi na hapo basi nisugu tena sana hatutaruhusu waweze kutoka basi hapa gerezani na waende basi hapa kuimba Monsko basi hapa ni magaidi wamefanya visa vikubwa vikubwa lakini akaambiwa sikiza unajua umefaa uniform kama ya traffic na ukikataa kunitafutia pendi kutoka Rokno mimi nitakutoa Rokno nikurudishe kasi ya traffic Pusa. Lakini mdosi akamwambia hapana manzi tafuta gereza singine lakini Rokno ni mahali na ambao unasikia ni kama shimo la tewa mahali na ambao watu wanafungwa ambao ni magaidi sugu peke yake lakini aba si hapa ule mdozi alikataa kijana wa chief minister alikataa na akamwambia sikiza yep. Mimi naweza nikafanya ufuto kazi ama uweze kurudishwa kasi ya kuja kwa basi hapa traffic tunaelewana kwa hivyo nataka mnitafutie pend kuchomoka kwa Rokno jail wenye utakuwa basi hapa siku ya ya uhuru unaona siku ya Independent Day wenye wataimba basi hapa wimbo na usipofanya hivyo mkubwa jua wewe utarudi basi hapa Ababas traffic kumbe manzi naye ndio huyo nilikufahamishia anatetea haki ya wafungwa akifanya kazi na kikosi cha wana NGO alright sasa manzi rudi tena kwa ile gereza akakuja kuchunguza kumbe manzi aliweza kusikiza ya kwamba na kuahidi kumesemekana ya kwamba na kuahidi magereza zote ambao sikukuru upande wa India wanahitaji kutengeneza watu wa kwaya ama basi hapa watu wa kwenda basi hapa kuimba wimbo siku na ambao ni ya uhuru unaona kwa hivyo alikuja kumwangalia ule warden warden mwenyewe ndio huyu warden ndio huyu manzi amekuja basi hapa kumuulizia bole sema Saga ifika shop mtang. To the point bolie. Usijaribu kuniuliza maswali ya wafugwa. Yeah, officer. Manza alimwambia sikiza officer. Mimi nimekuja hapa. Lazima nitetee haki. Kuna picha hapo basi ilichukuliwa sawa wafugwa, wafugwa wakitezwa. Ama basi hapa watu wakichukua picha wakiweka kwenye sinema. Na nimekuja hapa kukufahamisha kwamba na kuwa eti tunahitaji uweze kusoma basi hii karatasi. Juu msipo basi msipo wachilia watu uhuru wao nitaitabidi basi hapa muweze muweze kufunga hii jera mwanzo mnatesa basi wafungwa na picha zao zinachukuliwa lakini ule basi hapa warden alimwambia sikiza kijana wa chief minister ameesa kudai anataka watu wa kwenda kwa kucheza ngoma na wewe umesimamishwa kazi na wana NGO kumbe mtazamaji nao kijana wetu ndio huyo ulisikia disemekana atilasima wafanyi appeal yani kuna appeal ambayo inafanywa kule koti abas kotini kesi yake irudishwe kotini tena kwa hivyo wakati anapita aliweza kusikia kwamba na kwaiti kuna watu wamesign eti wanataka kwenda kucheza nini kucheza basi hapa ngoma ambazo wanajaguliwa jamaa kaudi basi kufanya ile appeal koti lakini kulingana na ile appeal ambayo alifanya kulingana na makosa ilimpata kwa ile appeal jamaa alihukumiwa kifo kunyongwa. Unaona? Kwa hivyo nisemekana kulingana basi hapa na kesi, juu jamaa amerudisha kesi mara mbili kule kotini. Lakini makosa ilimpata na ikasemekana jamaa hukumiwe kunyongwa. Tega? Tayari haiko? Hije basi kijamaa? Yes, jamaa ipatikana makosa tena, amehukumiwa kunyongwa. Lakini wakili alimwambia hapana manzi. Jamaa mwenyewe ni innocent. Tunafaa basi hapa kumtetea. Lakini lisemekana atolewa hapa na kesi imeisha. Jamaa yuko gerezani asubiri siku yake ya kuja kunyongwa. Makosa. Sasa hakuamini manzi. Na hivyo ndivyo kunaendaga. Kwa hivyo alikuja akaeko basi hapa kwa jela seri kama hiyo, akingoja mtazamaji aende kunyongwa. Mwanzo kwamba amna makosa aliweza kufanya, lakini imesemekana aweze kunyongwa kwa sababu aliweza kutenda kuangamisha mwana polisi kulingana na fenye basi ushahidi iliweza kutolewa lazima aweze kunyongwa sasa Kishan atafanya nini kumbe Kishan alipata habari ya kwamba na kuiti umansi alifutwa kazi na wana NGO nona alikuja akamuita tena ule manzi okay hebu ongea na hii madam ni mwana NGO na huyu jamaa amehukumiwa kunyongwa lakini jamaa yetu Kishana alimwambia Mansi sikiza nimesikia umefutwa kazi ya wana NGO na kwa sababu nasikia upande wa Rokno inasemekana ya kwamba na kuahidi kuna watu wanatafuta pand ya kwenda kucheza basi hapa wimbo siku ya uhuru
Andere. Mimi nataka basi hapa niweze kukurudishia kazi yako. Na wewe uweze kukubali nileke upande wa Rokno, jera ya Rokno. Nikipeleke upande wa Rokno, na mimi nitafute basi hapa watu ama basi wafungwa wenzangu niweze kutengeneza pend yenye itacheza siku basi hapa ya nini? Ya uhuru. Na wewe utarudishiwa kazi yako. Kama utaweza kufanya, mimi niweze kuingia basi kwa hiyo pend. Apo band banane ka offer na kasi yako itarudi. Isi bahane aapko mimi najua umefutwa kazi lakini nataka tufanye tusaidiane. Kile tumhara saath dun sapna pura karne ke liye band banana sapna hai mera. Nitatengeneza pendi yangu. Andar pehla volunteer main ban jaunga. Na hiyo pendi yangu itafanya urudisho kazi. Bora tu nifike upande wa Rokno jail. Nikifika upande wa Rokno kila kitu itakuwa sawa. Kilana mera ka manana aasan nahi hai. Manana patana mera ka तुम्हें अलाउ करेंगे वो आपका काम इसीलिए तो आपको बुलाया मैंने Aminu siamini Mansell organize basi kijana atolewe basi kwa ile jela alikuwa amefungwa apeleke upande wa Rokno. Na Rokno ni mahali ambapo umesikia basi mtazamaji wafungwa ambao wamefanya mavitendo mbaya, yani wale ma criminal watu ambao wamefanya vitendo vile hatari hatari, ndio wanafungwa kule upande basi hapo wa Rokno. Wawaji waishi basi hapo wezi wa kimabafu wenye wamefanya basi hapa visa vile ambao basi ni vikubwa vikubwa. Na sasa Mansell yako na mawazo mwasi kwamba alifutwa kazi kwenye kikosi wana NGO. Lakini sasa kama basi hapa kijana anaweza fast kufika upande wa Rokno na atengeneze basi hapa ile pend inaweza fanya basi Mansell karudishiwa kazi yake kama ilivyo kawaida. Hebu sasa nikulete upande wa Rokno jail, Zentro jail. Hapo upande wa Rokno. Na usisahau Rokno ni title rahili sinema. Sasa jamaa yetu alifikisha Rokno. Toa basi hapa mafasi sote. Nataka ugeuke. Lazima uangalie manako unasikia hapa ni makrimino tupu. Kifua chukua mikono juu. Nyorosha nywele yako. Guza guza kama umeweka kitu. Fungua mdomo. Okol. Bio bio. Naonekana una chochote, kwa hivyo unaweza kuja na wembe hapa uanze kukata watu vichwa. Haya, jamaa kapewa mafasi. Hapa ni Rokno jail. Kwa hivyo akapewa mimi ni siogei. Oh, ati uongei. Kuna kumbe hapo basi hapa mwenye aongei. Ambao basi hapa ukifika hapo ukiwa kiwete, kuna mahali ambao unapelekwa, yani mtu ambao akona ulemavu. Mwanzo hata kuongea bado ni mtu ambao ni kiwete. Unaona? Haya. Jamaa alichomoka. Sakari kama. Okay. Unaongea? Jamaa kajifanya ati aongeagi. Wani mbona huko, mbona faili yako inasema unaongeaga? Alafu umefika hapa uongei. Jamaa akasema mimi siongeagi. Kumbe mtazamaji, kwa Rokno jail kuna yule basi hapa ambao ni deputy. Deputy basi warden huyu sasa. Kwa hivyo aliweza kudai namna gani wewe? Wacha kusumbua huyo kijana kama aongei. Mtu kama aongei anafaa peleko mali ambao ina anafaa basi hapa kutulia. Kumbe huyu mwana polisi mtazamaji ako na habari ya kwamba na kuaiti kuwa jamaa yetu Kishan alikuwa amehukumiwa kifo. Unaona? Yeah. Sasa alimwambia si uongee ndio. Sasa nataka nikupeleke mahali mzuri, mahali utawahi ongea. Si ndio? Unajua watu kama nyinyi ambao muongei. Hamufai kutezwa na mkuweko kwa watu ambao basi wanaongeaga. Hiyo ni kama kuonea mtu mwenye anaongei. Unaona hasa? Wacha nikupeleke mahali ambao basi hapa watu kama nyinyi wanafaa kukaa. Sasa mtazamaji, tazama mahali aliweza kumpeleka manzi. Kufikiria hii nuno basi hapa venye security imeko upande wa Rokno, ikasemekana hapa ni jamaa analetwa. Sasa alianza kuangalia mahali anaweza akatorokea. Junia yake ni kutoroka. Jua kuna haki ama hana mtu wa kumtetea, ili basi asije akafungwa ama hukumiwe kifo. Maskini kijana yetu Kishan. Okay, si wewe uongee ndio. Kabisa dekha nahi. Okay, nataka hasa upeleke mahali uweze kaongea na watu wasikutese hata kidogo. Sasa jeki venye alifanywa mtazamaji. Jeki venye alifanywa. Mwanzo mwana polisi alikuwa anajua. Wakati afika hapa alikuta kumbe ni mali ya kunyongwa.
alishikwa na akaekwa basi hapa kitu kwa mdomo na ikasemekana apelekwe juu aku anaongea jamani jaribu kusema kitu si huko unaongea waacha uwekwe mahali ambao basi huwezi ukaongea tena imagine eti wamweke basi hapa kamba kwenye au basi kwenye shingo na kisha basi wamtie kitanzi makosha ai huyu mtu ni kama anataka kuongea kitu mkubwa ama unaonaje bad raha hai kabisa ni kama anataka kuongea kitu kumbe mtazamaji faili yake ilikuwa imeandikwa ya kwamba na kuaiti huyu jamaa hajahukumiwa kwanza ijulikani siku gani ambao basi hapa alikuwa anafaa kunyongwa wakati alisoma akakuta kumbe imeandikwa kuwa ndiye amehukumiwa kinyongo au basi kunyongwa lakini itasemekana siku enye anafaa kunyongwa ni siku gani na ndio maana jamaa anataka kuambia mnaninyonga kwa nini kwani hawajaandika siku kwa nini hawakuandika siku ya kunyongwa jamaa kaekewa kamba kwa shingo mwanene ni kama anataka tuambia kitu siku yake ya kunyongwa ni kama haijafika oi jamaa kaekwa lakini mdosi akasema nyongeni yeye tu ha sir la radio nyongeni yeye maskini woo telemushwa lakini kumbe ni kumstua na mstua yeyai hata kama niwe mtazamaji unajikojolea amini usiamini ile kustuka jamaa alistuka kishan au jawai yona kisha kafamisho namna gani welcome trogno welcome to lucknow central yes welcome trogno central jail karibu sana mzee ya makosha ai sasa alienda kaeko basi kwenye room yake kawaida basi ukifika hapa lazima unaeko mali umehukumiwa sasa amehukumiwa akingoja siku ambayo itathibitishwa kwa maana kwa eti kishan anafaa kunyongwa ana na kwa hivyo ikawa ndivyo hivyo lakini amini usiamini waenga ukasema kwa maana kwa eti mnyonge ana haki jamaa kimaji ni kuwa amewekwa gerezani for no abuse for no reason amewekwa ndani kama hajafanya makosa lakini ukisema hivyo ati ana makosa ni kama unajikosea enyewe kijana yetu kishana lilia mwanzo ni kungoja tu anyongwe babake uliona ni mzee amna mtu wa familia mwenye anachiweza mwenye anaweza akamtetea mwenye anaweza akangana kumchoma basi hapa kijana yetu gerezani kwa sababu ya shida ai makosa hata hivyo mtazamaji kumbe nako yule debut alipigiwa simu akakata na mwenye anampigia simu ni abasi hapa ni sister Inro haya manzi naye alikuja kutetea jamaa tena kwa Rock Nojero akaanza kuuliza manzi wewe umeolewa manzi akamwambia hapana akamwambia mwanamke kama wewe ni mtu ambaye basi ni wa maana ni kwa nini usitafute mwanaume akuoe uache kusunguka basi hapa naona NGO atunajaribu kutetea basi yake ya bin adab mwanene sunapigwa na semeji yako simu sitaki mtu anisumbue wacha nikupea advice nataka uolewe utafute bwana mzuri akuoe uacha kuja kwenye jera atunatetea haki za wafungwa na watu wako hapa wenyewe basi ni criminal watu wenye wamefanya makosa kubwa kubwa watu ambao ni magaidi macriminals watu ambao basi hapa hata wafai kuwa kwa bin adam hawa ni wanyama tu wamewekwa hapa ndani wale za wake samne to aba please usse solitary se bahar nikaliye wo kaam aayega hamare kamal karte hain aap gayatri ji haya mujhra sunna pasand karte hain wahan bhajan kirtan ki baatein maza kamwambia nimekuja hapa kwa sababu basi kuna mfungwa ama basi nataka upande wa Rockno tuweze kutafuta basi hapa team ama pend enye itakuwa basi hapa ikicheza wimbo siku na ambao basi hapa ni ya independent day hiyo ndio kitu basi mineto upano Rock Nojero lakini jamaa atakangi kusikia kitu kama hicho mwanzo kwamba watu wote wako hapa ni wafungwa na tena ni macriminal hakuna kitu na ambao basi hapo unaweza katetea mtu ambao basi ni gaidi eti akuwe mtu mzuri hiyo ni jambo na ambao basi hapo mwana polisi awisha kataka kama hiyo haya hebu lete kwanza hiyo kalamu ni saini hapa akaandikisha chini na umesikia ameongelesha manzi matopa akimwambia tafute bwana amesign unaona amesha saini basi hapa anakwambia basi hapa ile kijikaratasi ili manzi aweze kwenda nayo aende basi akakaa huko mwanzo kwamba yeye yako kwa ile harakati ya kuhakikisha kwa basi kwa Rock Nojero kumechomoka basi pend enye itakuja kucheza msiko hivyo akadai anataka kuongea basi hapa na nani na jamaa yetu basi hapa Kishan kwa hivyo Kishan alikuingilia
कैसे हो? उन्हें नहीं आजे मैडम जी अकाउंट मन से निको सावा रखी Manse akamwambia watu wataki basi hapa mweze kuendelea. Lakini akamwahidi Manse na akamwambia hakika hapa ninajua nitapata band enye tesa basi hapa kufanya urudishi kwa kazi. Kwa hivyo ile kitu ambacho basi mimi nataka, ninataka tukuchagua basi bendi langu area hii. Nataka tuamini tuko pamoja na wewe. Na jamaa karudi. Lakini ananyeshewa Manze. Ikuwa mfungwa sio kitu kizuri. Manza natasama tu anamhurumia. Mwanzo hata Manzi mwenyewe hana ukweli kuwa jamaa kufanya kile kitendo. Haya, siku iliyofuata. Sasa jamaa kumbuka alikuwa ameweka basi hapa kule selection, sasa ameweza kuleto sasa aweze kupewa chel ambaye atakuwa akilala. Kumbe mali alikuja kuletwa. Mali alikuja kuletwa sasa. Kuna jamaa kwa jina la Bali ama basi hapa Bali. Bali anakuwa ni Mokolino. Unaona? Kuna jamaa kwa jina basi hapa Rabali ambaye anakuwa ni Mokolino. Mini karadhinga. Jamaa amekaribisha unapewa kikombe enye unakunyiaga uji. Hiyo ukitupa basi hauna bahati. Jamaa yake kile mafasi yake basi kule kando. Huyo ni sedimenti wake. Na jamaa amekuja Rokno. Na kawaida ukiwa mfungwa ukikuja basi ukiwa kama mgeni lazima utakumono rais araizi. Ilifika masaa ya kupewa yo basi hapa chakula. Unaona? Ilifika masaa ya kupewa chakula shisha. Okay, tuende namna hii. Haya, hapa nako kuna jamaa fulani macho ine, jina lake ni Victor. Victor ndio huyo ambao ni macho ine. Unaona? Na kwa jera kuna kwa na vikosi mara mbili. Upechanga. Akaambiwa kuna jamaa kwa jina basi hapa Radeva, huyu sasa. Huyu ndio kusema kwa Kiingereza. Uyo ukitaka basi hapo hizi vizuri kwa Kiingereza lazima ungane na yeye. Unaona? Na kule kando kuna mwingine ambao basi hapa wanapishana sana na huyu Deva. Mwingine basi hapa kwa jina la Bandit. Murder, High Court, Fancy Kadima. Kwa hivyo ukitaka chochote ulinzi, security, kufanyiwa basi hapa chochote lazima uamini huyu. Lakini kuna mpishani wake mkali sana kwa jina la Bandit. Hawaelewanagi na yeye ambaye anakuwa ni inmate mwenye alikujaga basi samani sana. Yaani ameishi kwa Kiingereza kwa muda wa miaka kama 20. Haya. Huyu ndio unasikia kusema. Akaambiwa ungane na wao. Kijamaa kuangalia hiyo sura akaona huyu bado. Na kule kando kuna mse kwa jina Bandi. Na Bandit ni mtu mwenye amekaa basi kwa Kiingereza basi kwa muda wa miaka mingi sana. Pole sana mkubwa. Wewe goja. Alafu na unasikia ndio kusema, sikiza kijana. Ukitaka uishi vizuri Rokno lazima unionyeshe kenye uko nayo. Jamaa akamwambia kenye niko nayo ni pakiti tu ya trust. Ndio nilikuja nayo. Kwa hivyo sina lingine. Sina kitu naweza nikakupea. Aya. Yaani mtu anaezaje kuja na kodoshi haja ananiambia ati ndio akonayo batara nipe hata shilingi 100. Juu ni mfungo mwenye amekuja wa kwanza. Lakini hao wako na ugomvi sana na Bandit. Alimtuma nani? Alimtuma ule Mokolino. Mokolino ukikuja hapa ndiye anakumuona rais kabisa. Chakula utawahi kula. Hiyo ndio shida. Mokolino sema fanya kazi. Yule jamaa sikule msosi hapa Rokno. Aya, jamari kuja jeki madharau mtazamaji. Jeki madharau. Sasa hati ametumwa kuja haribu. Buda, unachesa na makaradhinga. Jamaa kakunywa maji yake. Arafu anaeka mdomo. Iyo maji anamwaga kwa chakura. Obvious ya utakura. Jeki madharau. Achukua chakura. Anamwagia hivyo. Iyo ni kutoreo. Anamon rice. Weka achini. Pana lete fucho. Jamani mgeni atafanya nini? Na Victor alimwambia vizuri aungane na huyu mjinga ili basi maisha yake itakuwa vizuri upande wa Rokno. Lakini akisidi kupishana maisha yake Mansi itakuja kuharibika vibaya. Alright. Sawa sawa. Jamani na kukunywa maji. Imagine mtazamaji, mchana unakunywa maji, jioni unakunywa maji. Juu ukijaribu kula chakula, chakula inaharibiwa. Oi. Kishan, utafanya nini? Aya. Sawa sawa. Jamaa anashindwa atafanya namna gani? Lakini nia yake aliamua kuja kumsakanya kwanza nani?
yule mwana polisi. Mwanzo hata Manzi alikuwa arachimwezi. Jamaa yetu alikuja kuongea na Manzi. Nilikwambia unipewe wiki mbili. Manzi akamwambia basi hapa saini hapo kuwa utapata hiyo pend na utatengeneza basi hapa pend ya kuja kucheza siku na mbao ni ya uhuru. Naona siku ya Independence Day. Kwa hivyo jamaa akasaini pale kuwa kwa muda wa wiki mbili atakuwa amekamilisha kupata band enye atatengeneza. Band ke liye bas. Kumbe nako hapa kuna Muniuru. Kuna Muniuru, jamaa moja akona mapua refu sana. Muniuru ndio huyu. Muniuru akwa area hii. Band simeanza kutafutwa. Band za kucheza muziki. Haya, Muniuru ndio huyu. Muniuru na yeye ni jamaa mwenye anafanya kazi ya kuosha hapa ndani. Nuna? Ni mtu anatafuta basi hapa ama basi hapa anaoshaga maroom area hii na kadhalika. Wafungwa akiwa hapa, kumbuka kuna wale watu basi wamechaguliwa kufanya basi kasi mbalimbali. Nuna? Haya, jamaa alichomoka basi hapa kaingia kule kwingine mwanzo kwamba anataka atafute pend. Yani atafute watu ambao tuungana na wao ili pend ikue. Leo tena aliyekewa msosi. Masani sa jioni Mokolino ndio huyu. Maji kama kawaida. Leta chakula. Babara yake niko na njaa. Chakura ikaeda. Imagine na watoto naangalia tu. Usiwahi tamani kuenda gereza. Nilimwambia akae na mimi akaliga. Victor simwambie venye nakuaga. Haya. Sasa kumbe ule basi hapa Mokolino na yeye anakuja anapewa simu anaongea na manzu wake. Aniaje baby. Imanzeni uningoje tu nimalize miaka 7 nitatoka. Anaongea tu na manzo wake. Jamaa anaoganisiwa basi hapa simu anaongea na manzo wake. Sawa sawa. Maridadi. Kwa ile usiku mtazamaji kumbe nako kwa ile Rock No Jail kuna masaa stima zinaendaga. Jamaa anaongea na bibi yake. Jamaa kaamua kulala. Sasa asubuhi bora chagungula. Wewe babarai, ulikamatwa hapa namna gani? Ulisa nyanya yako. Mbona unalinga kuongea na mimi? Jamaa nataka kutafuta mabeste ingarao basi hapa atengeneze band. Kumbe fenye siku sirienda Mansa na kujenga kujua kama jamaa amepata watu basi wa kuandaa ile band. Unaona? Band na ambao basi itakuwa siku ya kuiba basi hapa siku ya ya uhuru. Alright. Sawa sawa. Nilikuambiaga uolewe. Wani umekosa bwana ya kuoa? Kila siku akipata umanza namwambia aolewe tu. Yule mwana polisi. Kumbe mtazamaji Kamunuru naye ndio huyu. Munuru anakuwa basi hapa ni mapua refu. Kasia. Jamaa jari kutafuta mabeste. Sawa sawa. Mokolina akombele na kikombe yake kawaida. Ukipewa chakula niko hapa kuharibu. Jamani anakunywa maji na kataa kuchukua chakula. Anaenda kunywa maji. Imagine. Hiyo siku tatu amekaa hapa ni maji tu anaishi nayo. Paka wafungo wengine walianza kuona hapana. Huyu jamaa ata survive na maji kweli? Huyu mtu atakufa. Manzi tu anangoja tu jamaa kama amwambie amepata band, lakini bado hajapata basi watu wa kushirikiana basi kwa ile band. Alikuja akamtafuta basi Victor. Victor si mtu mbaya. Victor alimhurumia Manzi. Manzi huyu jamaa ni mgeni lakini anakunywa maji kila siku. Patala ya chakula. Haya sawa sawa bishi. Victor alichomoka. Quotation eh? Aapka approval chahiye tha. Haya, nataka uangalie basi hapa hiyo barua. Alikuja kuongea basi hapa na nani? Na ule warden. Sasa huyu ndio warden wa lile gereza la Rock No. Warden akakuja akavamishwa kwa maana kwa eti mimi natafuta bendi hapa ndani. Na mwenye ananifanyia kazi ni hapo basi ni kishana. Okay, haina shida. Mimi hata zikatai. Okay, mwanzo kwa basi hapa anajua mdosi na alikuwa amemuonya yule kijana wa Central Chief Minister. Wa! Cheki. Wafungwa vya wanapepetu hapa. Yule mse kwa jina la Bandi. Bandi ndio kusema area hii. This up in that. Yes, toka hapa. Nasikia kijana. Bandi ni mwenye anaongea sasa. Haya, we, peana hiyo magazine. Sasa mtazamaji cheki venye wanaume wanaishi hapa. Peana huko mbele. Yes, huko mbele. Kumbe mtazamaji magazine. Hii magazine ni yenye inatumikaga wewe. Chukua magazine. Hena umeandika nini hapo kwa mgongo? Kumbe mtazamaji magazine ya wanaume wanatumiaga kufanya kitu kinaitwa masturbation. Umemalizia? Unamalizia nini? Ati unaangalia tu magazine hivi ya dem.
Alafu wewe unamaliza. Hiyo ndio kazi ambayo anafanya na ile magazine. Na mwenye anauza ni ule Muniuru ndiye anauza kazi ile magazine. Sama manzi. Aya. Sasa aliweza kuongea basi hapa na huyu jamaa wetu basi hapa Victor. Victor akamfahamisha kwamba na kweti niliyeko ndani kwa sababu nataka usikize mtazamaji. Huyu jamaa kwa jina Victor aliwekwa ndani kwa sababu alikuwa anachokora, yana kwanga ni engineering ya stima. Sasa alikuwa anaibia watu stima akiwawekea kijivanya ndio okay. Hapa basi. Mtu Sangeet kwa bat kar raha hai. Yeye ndio mtu hapa basi hapa. Dada. Kenya Power. Unaona? Anaiba stima anawekea watu wengine. Kwa hivyo wakati alikamatwa alifungwa maisha gerezani kwa kukosa kulipa nini? Kukosa kulipa basi hapa ile pesa ambayo alipigwa kama fine. Kwa hivyo alifahamishwa sikiza. Mimi natafuta pend. Na ile pend ninatafuta nataka tutengeneze pend ya kutoroka. And but bas. Alianza kumuliza Victor. Wale watu ambao basi anawajua hapa. Ameona kuna watu ambao basi ni wa maana maana kidogo ambao anaweza kuungana nao kwenye band. Kwa hivyo akamwambia Victor mimi najua uko hapa ndani na unatamani hata wewe basi uweze kuchomoka wakati moja. Kwa hivyo tafadhali Victor. Nataka tutengeneze band. Na mimi niko na nia ya kuchomoka. Maana mimi najua wewe ni engineering na unajua basi hapa mambo ya stima. Na unajua venye rock na rock inakuaga. Kwa hivyo tutahepa. Yes, nataka uniambie watu ambao basi unawaelewa hapa. Wale watu wabu basi tunaweza kukasaidia na wao. Okay, ngoja kwanza. Wivu kuna plani ya kumingjila lo. Yani kutoroka. Ndiyo, lakini hiyo kikosi tutakiandaa kama band. Aya. Gayatri safu manakara. Wivu jama yetu alichomoka. Baada kuchomoka alikuja kumwambia manzi. Nataka basi uniongeze basi masiku. Kwa hivyo mimi naenda basi hapa kungangana venye nitatengeneza basi hapa ile band na mimi nakuhakishia kuwa band itakuja kuwa sawa, lakini yeye akona nia kutengeneza lile band na kutengeneza getaway ya kuchomoka kwa ile gereza na kutoroka. Hiyo ndio kasi Victor Abbas jamaa yetu basi hapa Kishan anataka kufanya. Kwa hivyo alianza kufahamisha kwamba na kwa eti akaanza kuchunguza watu mbalimbali. Unaye anaenda basi kumuelezea kila siku siku nenda siku rudi. Jamaa venye anatembea ndani area hii venye anajua akijava sikufanya kazi ya wiring kwa ile stima. Ine jamaa kwa mbasi nahitaji basi watu kadha wa kadha. Nataka watu kama waine ama watano. Na huko kando unaona kuna shock. Huyu alitolewa malaria. Kuna shock. Ukitoka tu kishika hizo waya unatolewa malaria mara moja. Kiageto mtume. Nataka tutoroke. Wewe unajua mambo ya stima. Na mimi ninajua mambo ya kutoroka. Kwa hivyo tukiungana tunaweza tukatoroka. Lakini bado tunahitaji watu kutusaidia. Ndipo alikuja kufahamishwa kwamba na kwetu mwenye tunaweza kumungisha kwa hii kikosi ni huyu jamaa kwa jina la Muniuru. Muniuru tukimpa kazi anaweza akatusaidia mwasi kwa Muniuru anapewa kazi ya kung'arisha. Na Muniuru alishikagwa akaekwa ndani kwa sababu yeye alikuwa anafanya basuragai kule mtaani biashara ambayo basi ni biashara haramu. Akakamatwa na akaekwa ndani. Na pia kuna mzee kwa jina la Bandit. Bandit. Naye ndio mzee anafanya kazi ya Teira. Juana kwa Gateira anaweza katutengenezea mafasi ya kutoroka hapa ndani. Kwa hivyo tunataka mzee kama huyo atusaidie. Lakini ni adui sana. Na wanakuwa maadui sana na huyu gaidi. Unaona? Sawa sawa. Sasa hiyo ni story anaelezewa kuhusu hawa watu wawili. Jamaa kwa Gateira anaweza katengeneza mafasi enye onaweza wakatumia siku ya kutoroka gerezani. Sasa ikawa basi hapa kumbe naye basi hapa Taylor anakuanga na bibi na mtoto wake. Na bibi mtoto anafaa kuolewa kama baba yuko. Sasa alikuja kumuliza mzee, bibi mpinti yako ataolewa bila basi kuja kumuona. Kumbe nako jamaa akafahamishwa kwamba na kwa eti huyu naye jamaa kwa jina basi hapa Ramokolino, Mokolino naye aliuaga mtu. Juu brother yake alimwambia kati aenda gamisha jamaa fulani alikuwa na wasaliti na akaenda akamuua. Kwa hivyo alikamatwa na akaekwa ndani kwa sababu ya mauaji, akafungwa maisha gerezani. Mimi niliweza kuwekwa ndani kwa sababu nilikuwa naibia watu stima nikiwawekea. Kwa hivyo makosa yetu basi hapa ni makosa kubwa kubwa ambayo tumeshayafanya. Kwa hivyo jamaa kadai watu kama hao anawataka atengeneze pend. Watu kama hao wanaweza tamani kutoroka mwanzo kama unasikia wamefungwa maisha gerezani. Bolo mat mana ha. Tera idea thoda daisi hai. Tumake lokulana? Yes, ukitaka basi hapa ufanye hivi. Uende uongee basi hapa na Sonko. Huyo tu ndio mtu anaweza akakusaidia ili uweze kupata kwanza security ya hapa ndani. Hayo mengine tutapanga baadaye. Kwa hivyo ongea na mdozi wangu. Kumbuka kwa gereza kuna mdozi. Ni mfungwa ndio lakini kuna mdozi yeti anaongeaga kwa wafungwa wote. Haya. Jamaa akajua basi. Haina noma. Mokolino naye anaongea na manzo wake. Nifikiri kardia tu. Ah ni aje sweetie. Eh? Unaangalia nani nguini kiongea na demu yangu kubafu. Asha. Jamaa kaendea kuongea. Lakini kuna karatasi jamaa anaandika hapo venye watatoroka kwa hii jera.
Nona? Yes, nikitoka hapa nani miaka saba sio mingi, we ni ngoja tu nitatoka. Aisoro, siku iliyofuata usiku, stima sinaendaga. Makubavu nyinyi, stima kwani mnakosa kulipa bill? Na inaendaga 15 seconds, generator inafaa nini? Inarudisha basi moto. Kume jamari mtusi, mokorino, akajifanya amerara. Nani amenitusi? Nani ananituzi? Kume alitusiwa na jamaa, Muniuru naye ndiye huyu. Kumbe alikuja kuongea na Muniuru. Akaambia Muniuru, mimi najua uko hapa kwa hii gereza na najua ulifanya makosa na unaingia kwa room zote kwa hii area. Wewe unaruhusiwa kwenda kuosha na kuingia room zote. Tunaweza tukaungana tutengeneze band ya kutoroka. Eskiza, usione hii mapua nilipewa levu ni bure. Kutoka huku si rahisi. Aliitwa Kishan. Kishan, hebu uje hapa. Kumbe mtazamaji jamaa alisalitiwa. Wacha akuje aonwe wo maskini, kwa sababu alikosa kuungana na kikosi cha magaidi hapa ndani. Ili uweze kumheshimu huyu jangiri, lazima uonyeshe moto wa raizi. Walianza kumtesa Kishan, alikataa kuheshimu. Unaona? Na ameanza kufanya mambo yao kivyao. Maskini waje jamaa asukumiwe mandondi. Kishan, wacha anyongwe kupoteshewa ewa. Oi. Kisha kavamishwa skiza. Ukitaka uishi vizuri kwa igereza, ukuje mahali niko masaa fulani tuongee na wewe. Lakini ukijaribu kukairi ama kukataa, bas igereza ujue hauna bahati. Mimi nitakumalizia. Na akaishia. Lakini amemvamisha wapatane na yeye. Kwa hivyo jamaa alichomoka. Wajamaa muka akashindwa, kwani nilikuja wapi kweli? Okay. Alright. Kama ilivyo kawaida, watu waamushwe, wafungwa na mshago basi hapa mapema. Jamaa akaamua aende kumsakanya basi yule gaidi mwanzo, kwamba anataka usalama. Sasa hataki kuletewa noma. Kwa hivyo alikuja kuhudiwa kama amekuja na silaha, aongee na Sonko. Achiunge na wao. Yes, umejileta wewe mwenyewe. Sasa alimwambia, kama unataka kuungana na mimi, ninataka wende umwangamishe basi hapa bandit. Mtazamaji ni kale kamzee ambao anatishana na huyu mjinga hapa. Akamwambia Kishan, ukienda ukimuua, na mimi nakukaribisha kwa hii kikosi, na utakuwa ukiwekewa ulinzi na chakula utakuwa ukikula kama kawaida. Hamna mtu yote anaweza akakunyanyasa. Wewe kubali tu uende umwangamishe basi hapa bandit. Nitafanyaje kumuua? Si unataka security hapa ndani eh? Pea yeye silaha. Jamaa pewe silaha. Aina mwangamishe basi hapa mzee kwa jina bandi. Chukua silaha. Lazima umuue bandi. Kama unataka kukaa na sisi. Sasa angefanya nini? Alikuja, ukumbuke bandi anakuwa basi hapa ni tailor. Unaona? Yeye anasimamia basi watu wa kushona manguo. Jamaa kaguliwa kama ako na silaha, kapatikana ana silaha. Ulimi ana. Kwa kichwa kuna silaha yote, okay. Ya Dani. Waje padiwe amuulize unataka nini? Akamvamisha kuwa Kamshaid. Nataka kazi ya kushona. Akauliza unajua kushona? Akamwambia anko yangu alikuwa fundi, kumaanisha alinifundisha. Silike bata. Hebu nionyeshe kama unajua kushona. Jamaa onyeshana kama anajua kushona. Lakini ni yake ni kumuua huyu mse bandi. Yeah. Isen badal sake? Mimi najua kushona. Haya. Jamaa kaambia basi hapo aje tukuone venye unashona. Sawa sawa. Padisha channel. Talke. Sawa sawa, ya wimbo iko sawa sasa. Akaanza kushona ili aonyeshane ya kwamba anakuita anajua kushona. Ili akubaliwe kuja hapa na kufanya kazi, ni lazima aonyeshe umaarufu wa ushonaji. Na hakika kijana alishona, lakini anamwangalia panditi, wewe unafaa kuwa maiti. Roho yangu inanikataa. Jamaa alishona.
ili aonyeshane kama kweli anaweza kapewa hii kazi ya ushonaji. Na hakika alimaliza kushona, akatengeneza underwear. Jangia? Underwear? Si ndio? Na wanacheka. Tunaga. Ah, huku ni pia kitu ya maana nishone, nimeshona underwear. Hii ni kumaanisha nimekuonyesha najua kushona. Bas, akaambiwa ni sawa sawa. Unaweza kaendelea na kazi. Juu nimeona ukweli unajua kushona. Bas. Chunga sana wewe. Jamaa kuingiaga na silaha hapa, lakini usisahau kwa kuwa teira lazima kunakuwa na makasi. Ni ushonaji. Jamaa kachukua material pale, akaanza kukata, utengeneze chochote chochote. Wewe, kumbe kafika basi hapa kuna masaa ambayo inafikaga, wengine wote wanatoka, anabaki bandi. Bandi akibaki peke yake, yeye anakuja basi hapa kuangalia venye kasi ilifanywa, anapanga na kadhalika. Yeye anasimamiaga basi hapa ile area ya Mateira. Sawa sawa. Ana, wote wakatoka wenye walikuwa wanashona, wakabaki bandi na Kishan. Kishan alichukua makazi. Alichukua makasi sasa. Ndio hiyo. Haina noma, kila kitu amerudisha. Mzee kwenda kwa ukuta kurudisha basi ile faili yake pale kando. Jamaa akakumbuka aliambiwa lazima muangamize ili aise basi kuishi vizuri kwa Uingereza. Kwa hivyo alichukua anaenda basi hapa akachukua nini? Makazi. Kuchukua basi ile makazi. Kwen? Bandi. Kugeuka. Karibu aingishwe kwa shingo. Maskini. Lakini ukiona mtu amepewa basi kazi ya ukubwa hapa, naye sio mchezo. Bandi aliamua kujitetea. Bandi aliamua atajitetea sasa. Kijana, unadhani nilikuja jana kwa hii kazi ama nilikuja jana basi hapa kwa hii gereza? Alimgeuzia basi hapa nini? Ile basi hapa makasi sasa. Toka! Shhh, kinyamasa. Dagnon, mimi siesi nikakuua, lakini au uniahidi utaniwekea ulinzi. Sasa walielewana tena na bandi. Ikavika ni masaa ya kuona sinema. Kule kwa gereza unajioneaga sinema. Jamaa anangoja, mbona wamechelewa huyu mtu? Kwani alimuua? Kafara. Mbona hajafika? Sasa wanangoja ili Kishan arudi aonyeshane kwa basi hapa amemuua bandi. Sawa sawa. Na wanajionea basi hapa kwa theater, wanajionea basi hapa sinema. Kidogo Kishan alichomoka. Kishan ndio huyu. Umemaliza kazi? Ah, kasi kochoncho. Huyo lazima amemuua bandi. Ana habari walienda wakaongea na bandi vizuri, sasa wamekuwa mabeste wakakuja naye. Hii ni ujinga. Ocha kidogo. Victor ndiye akuamini. Tulikutuma uende uangamize ukaenda kuwa beste. Sawa sawa. Sasa bandi alikuja na alikuwa amejua basi hapa jamaa alikuwa ametumwa Kishan, alikuwa ametumwa kuja kumuua. Na sasa bandi ndio yule mbaya kabisa, tokeni mahali na kaga. Oi, iki mzee leo kitatuacha kweli. Sawa sawa. Alikuja kakaa chini. Na wakakaa vizuri. Aya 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 aya. Muniuru. Chikio mapua. Polisi wakakaa standby. Juu wanajua watu wakikaa mahali pamoja hapa, wala inakutuma unaenda kutengeneza chama cha upishani. Ha? Tunakuwa kwa genge moja au unaenda unajiunga kwa chama cha upishani? Sawa sawa. Oh. Ikavika ni masaa ya kukula. Haya, na kama ilivyo kawaida, Mokolino, kazi yako. Mokolino, kazi ni kwako. Sawa buda. Aenda haribu ile chakula. Mokolino aliamuka. Naye Muniuru akaamuka. Sasa watu wakaanza kuhama ile chama, wakikuja hii chama ingine. Hata mimi nimeuga chama. Kaenda kwa hii chama. Muniuru, wewe manzi, mimi niko na wewe. Kaa baya baya. Chukua hicho kurago kidogo kuonyeshana urafiki niko na wewe. Mkolina akaona hii haijalishi. Yaani Muniuru atanistua kweli. Haya. Mkolina alikuja. Yeye ndio kutumwa haribu. Wewe usijali, tulia tu. Mkolina afanya kenye anataka. Chukua maji kama kawa. Akakunywa. Kidogo. Bandi. Mkolina anakuwa paka bandi. Chupa ndio anakuwa na kikosi ya hii kingi. Akakunywa maji. Na mimi naharibu chakula yako. Jaribu uone Mkolino. Wewe, siuharibu. Ni nini? Anzezi achani na wewe.
Jamaa kagonga sahani chini kuonyeshana. Kumbe watu walirudi kwake Pandi. Wakaanza kuonga mesa namna hiyo. Kumaanisha? Jaribu. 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 Jaribu tu. Hata Victor naye akaona ile chama nyingine imekuwa na watu wengi, akahama kwa hii chama ya upishani. Unaona? Victor naye akahama. Tunaenda mahali watu wengi wako. Wajara pandika. Eh, babarai. Unanitaka mimi ni punda eh. Bas, nimeenda kutafuta nyasi. Ati yeye kutafuta nyasi. Jujama anamuitaga dongi. Aya, akahama akaenda kule kwingine. Chama cha Mokolino imeenda chini. Jaribu gereza karibu yote. Jaribu. Ah, Buda, hapa ni mahali unagonga kwa bataro ito Mkolino, unaitwa Mkristo. Hapo hizo kafanya hivyo. Jaribu tu. Nonaje Buda? Na wakaingia urafiki sasa. Nona? Sasa jamaa amepata support. Hii ndio mara ya kwanza amekula chakula ya gereza. Ya Rokno. Na unakula kwa amani. Haya. Hatimaye walichomoka. Sasa wako wanne. Kumbe mtazamaji huyu mjinga aliyesa kudai ya watu sio pendi wanatengeneza. Hawa watu kulingana venye wameungana hivi, hii ni makrimino tupu. Hii ni plani wana plani ya kutoroka. Ule polisi alijua. Na akadai hata kubali mambo kama hayo. Mkolino. Sili nakupea na simu unaongea na mke wako. Mbona ukufanya venye nilikuambia? Jamaa kaambia unaona hiyo chama iko na watu wengi. Nikoonge uone. Okay. Nakupea kasi simu unaongea na mke wako. Na organize simu unapata unaongea na bibi yako. Alafu mjinga unakataa kunisaidia. Ta mimi nimeama. Aminu siamini hata Mkolino aliapa aliamua taama. Juu kama unaandwa namna hiyo ili uame. Janichai. Ndipo jamani kuja kawafamisha sikizeni. Mr. Pandi. Mimi nataka paint. Na ile pande ambayo nataka kutengeneza ni ya kutoroka. Kwa hivyo hata mimi najua nataka kutoroka. Akamuuliza kwa ndio itawezekanaje. Akamwambia msijari. Mkikubali kutengeneza paint tutaweza kutoroka basi hapa ndani. Tena kwa virahisi sana. Mkolino naye alikuja. Kumbe Mkolino amepata habari hawa watu wanataka kutoroka. Na akawaambia nataka mnieke kwa band. Nataka kuungana na band yenu. Kwan pali? Mwan pali. Yes. Hey, yo, shidu tawa. Jaribu. Kini mtu mwenye astuki budo kimugonga utaona. Nieke kwenye band. Mwaje bi band join karna. Nataka kuungana na band. Band kile char bandi chai. Yes, band ya tukuitaji. Char hoge. Imetosheka. To ek kumarde. Nimesema nataka kuungana na band. Na sisi tumekufahamisha band yetu imetosha. Aji. Lazima mkubali kuniunganisha kwa hii bendi. Manake mimi najua mnataka kutoroka. Kwa hivyo msipokubali kunieka ndani nitawasema. Sangeet ka baat ho. Music. Yes, nataka kutengeneza music. Talent chahiye. Yes, ya kuimba. Janta hu kitna ta. Music gani hiyo? Ambao najua mnataka kutoroka. Hapa nimepata bali ulikuwa umeandika hapa kwenye mnatoroka hii gereza. Umeona? Plani yenu yote niko nayo. Ai, kadni mcha dalgadarik. Hata mimi natamani kuungana na bendi yenu. Hab girlfriend sema. Kama ni kutoroka tutoroke pamoja. Okay. Sawa. Yes. Ni lazima tuungane na wewe. Na usije ukasahau mtazamaji Mkolino. Ile kazi kubwa ambayo anajua kutengeneza ni kutengeneza vivungu ya kufungua vifuli. Unaona? Mare bana mejisko bika naga. Jamani mwambie anajua umejua style yetu. Kama unataka kuambia serikali enda ambia. Ambia watu wote tunatoroka. Lakini atuweke kwa band. Jamani anza kuimba wimbo. Hata mimi nilikuwa mwanamuziki. Hale murida da kehna. Niko na kasauti. Ho mitere pyare nu. Nyewe. Bine rogi. Kini kitamba uwezi ukaamini. Odane nagini vasan de rehna. Ho mitere pyare nu. Munasikia je sauti? Oi. Chama
aliona kweli uka sauti ya huyu mokolino. Bachpan se nagar kirtan pe gata hai hum. Wawara ina mimi nataka hiyo bendi yenu. Bol. Musini tupe. Rakega salea. Chochote mnataka na mimi nitafanya. Najua mnahitaji kifunguo ya kutoroka. Na mimi naweza nikatengeneza vifunguo. Ya kufungua vifuli na tuepe. So that's how. Kwa hivyo waliungana. Kwa hivyo jamaa alikuja kuonyesha wenye wamechaguliwa kuwa band. Ikiemo Bandit, Muniuru, Victor na Mokolino. Hawa ndi watu wamechaguliwa wa kuungana kwa hii band. Kwa hivyo commission au basi hapa ule jamaa ambao basi hapa ni anasimamia, yani ule basi hapa warden akavamishwa band, ndio hiyo imekuja hapa. Wakati hapa basi huyu hapa basi ukipenda warden aliona hao wote akasema ni sawa. Lakini lazima wajaribu kuimba ili isikike kama wanajua wimbo yoyote. Sir, ek na tota hota hai. Yes, tunajua kuimba. Ngoja hata nimesema kitu. Ah, tinti. Kumbe basi hapa ule mwana polisi mwingine alianza kukataa. Ji sir. Yes, kama mnajua kuimba lazima muimbe wimbo moja. Mlete nini instrument? Ah, watu waweza kucheza kama wanajua kucheza ngoma. Na kumbe mtazamaji watu wote, hakuna mtu anajua kucheza nini? Zile instrument. Lakini mpolisi alisema lazima tutesti ya watu. Unaesaje amua kuwa mwanamuziki na hata hujui kucheza gitaa au hujui kucheza piano au hujui kucheza basi trumpeta? Kwa hivyo lazima tuweze kujua kama mnajua kucheza chochote. Yule polisi anajua watu wote ni makrimino wanataka kutoroka. Pale baadaye. Yes, unajua kuimba. Sasa mtazamaji cheki ujinga. Kila mtu aliimba wimbo yake. Mwingine akaimba rumba. Mwingine akaimba genge. Mwingine akaimba bongo flavor. Mwingine akaimba rege. Sikiza. Pardeshi, pardeshi. Yes, tunaweza imba pardeshi, pardeshi. Unajua kuimba? Ndii. Kada deep chan. Okay. Tuimbe. Michael Jackson, Michael Jackson. Kila mtu ako na kawimbo yake. Pardeshi, pardeshi. Sikiza. Pardeshi, jana deki. Ngoma tofauti. Pardeshi, mere ala. Uniambie ni wanamuziki gani hawa? Oi. Hata kama ni wapi mtazamaji, ngoma kama hiyo hakuna mtu atasikiza. Hawa ni wanamuziki hawa. Sasa mimi ni kimba bongo, mwingine aimbe genge, mwingine aimbe reggae, mwingine ni rumba. Oi. Paka kayamba. Wacheni ujinga. Wacha ujinga. Na unapuliza vizuri tu mzee. We bandi. Habu. Nikupuliza. Sema. Mumesikia je sauti? Ah, si mbaya, si mbaya. Mtatrain. Mtatrain. Warden ya alisema watatrain. Kwa sababu yu warden alitishiagwa na yule basi hapa kijana wa chief minister. Unuona? Kwa hivyo mnaesa mkatrain. Naona mnaesa mkakua waimbaji. Manene, waja nigulize hivi. Hata kama si ni magumbabu. Iyo ni mzigani umesikia imeumbwa? Imeimbwa hapa? Hii watu ni migora yote nataka kutoroka hii. Aguna pendi kwa hapa? Kulingana na agiri venye nimesoma haa watu. Hii watu ni wagutoroka yote. Aguna ati oo nini? Ebu wacheza wimbo ingine uzikie. Aguna muziki ya bawa wanataka kucheza hawa watu. Hii ni makrimino tupu. Ukiangalia mtu kama vile Bandit ni mtu ambao ni krimino. Mtu kama vile Baskishan ni krimino. Victor ni muhisi wa stima. Haa si watu wanafaa kuwa wana muziki. Sasa wakati warudi udi waliansa basi hapa kudai namna gani? Mazetu laika nia nki. Mazetu mejulikana. Na kama tumejulikana hakuna haja basi tuendea kucheza basi hapa hii muziki ama event. Mwanzo kijulikana tunataka kutoroka, tutaonyeshwa moto. Kwa hivyo jamaa yetu alikuja kuongea na warden. Na akamwambia warden, nisikiza. Usikubali hao watu eti wajaribu kutengeneza band ya kwenda kuimba. Hiyo siku ya kwenda kuimba ndio hao watu wana plan kutoroka. Hiyo ni mambo ambayo nimeona. Angalia faili ya hao watu wote. Mtu kama vile basi hapa Mokolino ni mtu anatengeneza kifuli ama vifungu. Atatengeneza vifungu ya kufungua vifungu yote. Mtu kama vile basi hapa Bandit anaweza tengeneza uniform enye watatumia watoroke nayo. Huyu polisi aligundua mtazamaji. Mtu kama vile Kishan ni mtu ambaye ataonyesha njia ya kutoroka.
Mtu kama vile basi hapa Munyuru anajua nyumba zote hapa za kutoroka. Kwa hivyo anaweza kuwapitisha majorochoro waepe. Naona? Mtu kama Victor, Victor ni mtu wa kusima stima. Kwa hivyo anaweza kusima stima iliyote kwa giza na watu waweza kuepa. Kwa hivyo usikubali mtu yote aweze kwenda kwa hiyo wimbo. Ah watu wote, si eti ni muziki wanataka kucheza. Ni ugaidi. Mwanza kasema ni upus. Mimi nataka hiyo bendi iendelee. Jail ke kis kone mein makdi ne kitne is koti mejaguliwa mtazama ah basi hapa amdozi tumare wote ni wakutoroka. Sasa muni yule alikuja kudai mimi ninaona kama nitaondokea hii band tutu kichuku wewe wacha ujinga jamani kama tunakaambiwa sikiza ni lazima tujaribu kufanya basi hapa tuweze kujitrain namna kucheza muziki na lazima tukae pamoja mwanzo wenu unajua venye utakuja utuonyesha hii marumu ya kutoroka tena walirudi wakaamua kungoja. Huyu na anapisha nilikwambia uolewe wewe. Kabla hii sura yako ijaribika, hebu tafuta bwana uweze kuolewa. Nasikia? Dismiss me like that. Yep. Maza nimwambie usinifukuze, mimi sio sio gaidi. Kahan ka reformation madam? Ye jail hai. Aa watu ni criminal. Aja kaatne aaye hain yahan. Hapa ni rock no. Sije ukaleta ujinga. Maza na akamwambia hata mimi na watetea. Toka. Wende uolewe, hautakuja kuniambia na siku ambao watu watatoroka makosa itakuwa ni yetu. Na huyo wewe utakuwa ye music seeking out. Hawa ni wana music. Shut up. Mimi kama wanted. Unasikia? Sasa alimwambia ule debut wake namna gani? Alimwambia hivi. Ninaona wewe gazi imegoza. Na hii uniform uko nayo ni kama inakaa kama ya traffic. Venye aliambiwa hapo hata yeye. Inaonekana unaweza taka gazi ya kwenda ufanye kazi ya traffic huko. Waje kuwa mli haba si mlinda magereza. Hapana mkubwa. Bas. Hiyo pendi mimi ninasema lazima iendelee. Kama utaki kuwa traffic, chunga sana. Hii uniform inafanana ya traffic sana. Haya. Sasa jamani kubali. Wade ni anakubali manake kuna mwenye anamwanda ambao ni mkubwa kwake. Bangia. Ais, mtengeneze hiyo band. Bangia. Kwa hivyo muende basi kutrain. Train kabisa kabisa. Practice gana ha? Yes, hiyo pendi tunataka ikuwe namba moja. Jamaa akamwambia ni sawa sawa. Na hii ni mikora yote inataka kutoroka. Nitawaangalia. Serikali iko na macho mbili na inaona mbele. Gabura uchaona serikali iliona kitabu. Jaribu nitawagamata. Sidhani serikali haina macho. Jamaa amemezea kitu. Sasa naye ule mansa alikuja kuchunguza, akaamua kutafuta instrument. Yaani anaingia ana Google, anatafuta instrument ambayo basi anaweza kanulia wale wafungwa waende kujitrain nayo kwa kucheza hiyo muziki. Kwa hivyo akaanza kuondoa basi kuna basi vitu kadha wakati zinahitajika. Sasa wana wao wanaweza kuletewa mwalimu wa kuwafunza namna yani sauti. Kumbuka kuna kuwa na sauti ya kwanza, sauti ya pili na sauti ya tatu. Sasa ameletewa na wenye ataofunza vinyo atacheza basi hapa sile drum kucheza keyboard. Sasa sauti ilianzwa. Ni kutafuta sauti ya kwanza. Oyo yako inakuara kuara. Wanatafuta tu sauti. Jarurat kais. Ngoja kwanza. Wakati wetu Manzerumba ilikuwa inakamata. Unaona? Haya instruments zimefika. Hey! Uanze fanya mazoezi nazo. Hey! Wewe. Training. Kasauti. Hoga tani hoga. Mani. Haya. Tafadhali. Amini. Sasa wanene wakatafuta kajama frani kakucheza basi beats. Iyo ni wabitatumia. Toa sauti kabisa. Life na jirki sambala. Beats yenye watatumia. Kahan pe to finish wahi se kuchu start hai. Manzi akajua hawa wataniangusha direct. Ajui watu siye wanataka ati muziki. Ah watu wanajivanya wanafanya muziki wanataka kutoroka. Kuja. Jamani kuja akaambiwa namna gani? Ati nimegundua venye tutacheza haka kama muziki. Alafu
unasikiaje hizo beats? We! Nime, iyo unasikiaje? Iyo kwa sawa. Wah. Iyo si mbaya. Bahut badhiya. Rekta iyo umejaribu. Tora intro. Ati iso ni beats atafuta. Venyo atachesa side. Aba bas in instrument. Resistor kaa hai? Yes. Umetengeneza resistor. Resistor mtasamaje wanatengeneza ni ya kukata stima. Kwa hivyo kama ametengeneza ile resistor. Resistor. Ne jamani ndio kutengeneza vifungu. Waraka. Ndio alipatikana mniuru. Mniuru alipatikana kifungua kifuri. Juu jamani atengenezaka basi hapa ufungu anatumana. Ni kitu gani nafanya hapo? Mbona unaguamilia mlango tu ukiwa peke yako? Huyu anajifanya ati anaoga. Kumbe alikuwa anafuta ile nini ile map. Anaoga. Ati anaoga na anafuta map. Enye alikuwa anachora vya tatoroka. Haina noma nilikuwa nangalisha ngalisha huku. Oh sawa sawa. Wakaenda kutengeneza vifungu. Sawa sawa. Mokolino anapimia mara amekosa anatengeneza. Una ametengeneza uniform ya kutoroka. Watafalia kama wana polisi wa huku. Ili watoroke nayo. Lakini sasa baada ya kuweka sile uniform, eti wakadai ili wasieke, wanasieka kwa ile instrument. Kwa zile basi hapa nini? Sile drums ya kucheza. Una anatengeneza resistor ya kukata moto. Atujui kama itafanya kazi. Na ukumbuke basi hapa generator ambayo inakuwa backup, wakati stima imeenda, kuna kuwa na backup generator. Stima ikienda kwa sekunde 15, huwa basi hapa inawaka ile gereza. Sasa ile resistor inafaa ya kukata. Kumbe nako kidogo au alisikika. Hiyo ni kitu gani? Wewe, acha nijaribu kama hii inafanya. Jamaa atakate test, lazima akate na ile resistor. Stima sikaenda. Wewe, magumamayo mnakosa kulipa stima rabu, stima zinakatokato kila siku. Wafungwa wanaleta fujo. Haya, wakajua resistor inafanya kazi. Ile resistor about the resistor inafanya kazi. Sasa siku iliyofuata, jamaa yetu aliweza kuwaita. Ama basi hapa ule ama basi mwanapolisi akadai, ninataka nitua wafungwa wote waletwe wasirarage, alafu sisi wanapolisi tunaamka tukiwa wa kwanza. Wewe walikuja kuamshwa, nikasemekana wacheki nyumba zote ama basi hapa sile magereza zote, kama kuna kitu chochote ambacho kimefichwa. Walitafuta wakakosa. Kumbe vitu yote simeko wapi? Kwa keyboard. Resistor ndio hiyo iko kwa keyboard. Wakitafuta kwa room, lakini hakuna kwa kule kwa magereza ama basi kwa jera. Alafu drum ya kucheza ngoma ndio wameweka uniform. Unaona mahali ziko. Sawa sawa. Sipo endelee tu. Wakaendea training. Masi aka design uniform ambao watafalia siku ya kuenda kucheza ile muziki ambao basi ni siku ya independent. Haya. Itna tez aap kar sakte ho. Sawa sawa. Waliweza basi kufaulu this time ama basi ile music ama ile basi hapa iliweza kuingia. Lakini kishan enye walifika wakaanza kuulizana. Mtu anaweza akafikiria basi kufanya nini? Mwasikoba mtasamaji, kila mtu lazima uwe na na maono. Wewe ukifikiria basi hapa maisha yako itakuwa namna gani? Yes, unasikiaje Mr. Bandi? Hiyo kamsiki kako sawa. Kumbe Mr. Bandi aliweza kudai kama anaweza akachomoka gerezani, anaweza taka kwenda kuhutubia basi hapa siku ya mashishi ya ama masiku ya arusi ya binti yake. Na Victor kadai eti aliweza kutoka nyumbani kwa babake. Lakini babake wakati atakuja kumuona, babake atamgonga tu kofi moja tu ya hasira. Akona picha ya babake ndio hiyo. Ati babake atamgonga kofi moja tu ya hasira na wataelewana tena juu alifanyaga makosa akakamatwa na akaiko ndani. Kwa hivyo kila mtu anatoa basi mawaidha. Yes. Babangu atanigonga tu kofi moja na mambo ikuwe sawa. Mkuru naye akadai, mimi nikitoka hapa ndani niko naja kuonana na manzi wangu, mwanzo kwamba ule manzi nampenda na mimi nataka kumuoa. Muniru naye akadai, mimi nataka kwenda kuona familia yangu nitakapochomoka nielekee nyumbani. Sasa ikavika ni wakati wake Kishan. Kishan, unaweza taka ufanye nini? Kishan yeye akadai kwa maisha yake yote anatamani wakati moja awe na bendi yake, bendi yake. Na hii band ataenda mahali moja basi hapa aweze kuimba. Wakati atakapoimba ataacha basi hapa history. Na atasikia watu wote basi hapa watakuwa wakati amechomoka, anasikia watu wakidai basi hapa wakimuita tu jina lake. Kishan, Kishan, Kishan. Sikiza. Sabki kanni kar dun. Watu watakuwa kitana Kishan. Saat bachte hath.
सबके जवान पर एक ही नाम किसान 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 Kishan Uwa totoko kinita namna Kishan Munaitua Tena walikuja wakaitua mara moja Etia nataka atengeneze band Wakati moja kingia tu Kama basi ni kubaform Anasikia tu wakita tu jina rake Kishan, Kishan Sasa huyu polisi alikuja kawambia sikizeni Munajifanya tinyini wana mziki Na mina jua plani yenyu ni ya kutoroka Munataka kutoroka Sasa nataka mfanya hivi Nataka munichese wimbo moja Na hii wimbo nataka kurekod Iri nieke kwa Twitter Nieke kwa Facebook Nieke basi hapa kwa Instagram Kila mtu mwenye anaingia hapo Lazima nakuta hiyo picha Ili niwaribie Musiende kujesa hiyo mziki Jua kuna mziki nyinyi mnajua Nataka mchese bila instrument Okay na mrecord kwa simu Sasa Jeki Etu wachese kawimbo Wa record Arafu yeko kila mahali Ili waribie jina Hawa watu Wasiende kuchesa hile mziki Wa Okay Okay Anza kuchesa अभी ये वीडियो हम अपोजिशन के पास नाटकम जैसे विंबो निवारी पिए कबीसा तुम्हारा बैंड बंद करवाएंगे यस मेरा जो अकुना बैंड उन्हें तंगनेजा जीरो साबित करेंगे तुम सब नितारीबु कबीसा वातो ऐसा कुछ नहीं बस यहाँ पोपानो रॉक नो जेल अकुनो वातो ने सो कच्चे सम्जिकी सिकुया इंडिपेंडेंट नाटकम जैसे पिरे इंस्ट्रूमेंट मुनाचे सतु यम डोमो चलो रे स्टार्ट करो ओके इन रेकॉर्डिंग वा सारे गाई तो सीखा वे तुने सा जैसा पिरे इंस्ट्रूमेंट Jamari waambia ni lazima. Na juu jamaa anajiamini yakoma na kuita kuna kipao ya kuimba. Tupeme igate. Aliwaambia lazima tucheze. Sasa waliamua kucheza na hii bendi yao wanaita njiwa. Ndio unasikia kama mtazamaji. Sa wacha ujika mnyamaze. Kila mtu alinyamaza. Ndio unasikiaga bahati ya mwenzio usiralie mlango wasi. Yule abasi mwanapolisi anataka kuaibisha lakini wanapolisi walikubali. Sasa chani kuja. Jamari jitokeza. Akakuja kamwambia saa. Mimi najua nimecheza ngoma mbaya. Ngoma yenye haifai. Na mimi nakubali kweli mimi si mwanamuziki. Lakini kuna kitu moja ambao basi hapo umefanya na nikafurahia. Kwa kuniambia nicheze. Mbarki agil Hii ngoma sio mzuri na mimi najua hivyo. Lakini nilikuwa natamani wakati moja na mimi nikuwe na band. Wea ni kitu anasema? Wacha Cha ongebe ya nataka. Kweli mkubwa. Gayaba jaya saji. Weka mari tutaeka. Ime. Lakini hata mimi nimefurahia venye nimecheza hii ngoma. Tumecheza pira instrument. Tumecheza tu kwa mdomo. Ini Lakini nimefurahia kwa moyo wangu. Sergi. Asante kwa kutuweka tucheze namna hiyo. Hata kama si tena mahali popote, nitakuwa nimesema tu nimekuwa na mimi na nini na bendi yangu. Japne mukarwadi. Kwa hivyo asante. Nikiwa na wenzangu. Manze nimefurahia. Na jiru bana. Na mimi ninashukuru wewe. Ninakwambia asante kwa kuweka hapa. Hata kama tumecheza ngoma ya ujinga. Unanichongo ama unanishukuru Enye upolisi alishanga Na Enda Toka hawa Mtazamaji Uivu ni kitu mbaya Na jamaa akachomoka Lakini ile siku utaona Wewe ni msanii na umekubaliwa kwenyu Ama mahali unakaa Na watu wako Hata usingoje Wewe tiari ni msanii Kwa hivyo wakati walirudi Wale wafungu waliwaambia manze Iyo bendi yenyu ya njiwa Imeshika Iyo ni kumaanisha manze Walipewa morar Unuona? Walipewa morar Ya kuonyeshana kwa iyo ngoma Imekua sawa Iyo ngoma ilikuwa fiti Na mumecheza pira instrument Mumecheza tuna mdomo Ala Sanda sana Enyewe kishana liona hapo Ni kama kame ingianwa Na wakarudi gereza Kumbuka wanakuwa wawili wawili Mokolino Abanda ulizikiaje Mamayo Abanda alienda Lakini jamaa alisikia vizuri Kuona tu Wafungu wameza basi ya kumsaidia Lakini sasa Jamali mwambia aliasa kuongea na akadai Nikuwa nataka hivo, nikuwa nataka bend Lakini Mokolina alimuulisa swali moja
unataka band ama unataka freedom? Enye umesema band, na mimi nafikiria manzo wangu mwenye ako nje. Kama akardia madam. Wewe umeona venye hata umefurahia? Hata mimi nimesikia vizuri. Unataka band ama freedom? Unamaanisha aje? Ngoja kwanza. Bavarai ni kutoroka ama ni kuimba? Bye. Nadhani kuulize, ni kutoroka ama freedom? Ni gani moja? Ni gani moja unataka? Jamaa kaona kuimba ni mzuri, lakini freedom ni mzuri zaidi. Unaona? Freedom ndio mimi nachagua. Haya, kama kawaida, mwenye wivu. Yuka wimbo nikuwa na nani katakuwa kabaya. Lakini akasema hiyo wimbo mimi nataka niwaribie kabisa. Mliimba wimbo ya ujinga. Akamuita ule polisi, naye anapigiwa simu na hawa basi hapa na inro wake. Arabu anakata hiyo wimbo wa mimba ni ya ujinga. Hawa watu wako na plani ya kutoroka, na mimi nataka kuwaribia. Nataka iweke kwa Twitter, kwa Facebook, kila mahali. Mwanene unapigiwa simu. Si simu ni yangu inapigwa shida. Akaitupa kwa maji. Mbona unaharibu? Ni yako ama ni yangu? Si ni sister Indro maneno anakupigia simu, kwa nini uweze kuchukua simu ya sister Indro wako? Jamaa akasema staki. Niko na machungu nao wafungwa vibaya. Ile picha ulirekodi uko nayo? Video utarne ko kahete tum. Ile recording uko nayo? Ndio niko nayo manene. Bas, weka kwa Facebook, weka kwa Twitter, weka kila mahali, kila mtu akiingia anaipata. Ili watu waweze kujua upande wa Rock No Jail hakuna wafungwa wanaweza kucheza wimbo mzuri. Juu hiyo wimbo walicheza ni wimbo ya utoto, ya ujinga kabisa. Naona sasa. Hiyo wimbo ni ya ujinga kabisa. Jega show. Nataka niharibie Rock No. Akale. Ili bendi funjwe. Hao watu wako na plani ya kutoroka. Weka mara moja. Marubo upocheke. Tumana hizo mapicha sasa kwa Twitter, kwa Facebook. Sasa picha zote ziliwekwa kwa Facebook, watu wakaanza kujionea kwa Twitter. Lakini amini usiamini, mafansi wakakuwa mamilioni. Hiyo ndio shida. Kuliko wakatae Bavarai Rock No Jail mpaka masa kapata. Haya, venye ile wimbo walicheza, amini usiamini, pila instrument ilishika watu mbaya zaidi tena sana. Ona mbeke zaka Shikari tibia. Nini mulieke kwa Facebook? Sasa uni nakuja sai. Kumbe wade nalipata hiyo picha. Una akafamishu akuje. Sasa akajua miaribu maneno. Kumbe na masa kuja akamuita ule wade. Nakena. Kuna sio nataka nikuulize. Umeoa? Wewe umeoa? Good. Umeoa? Yes. Na niulize hivi. Kulingana vitenda ambao unafanya, ni kama mtu wako na familia. Lakini akili zake kidogo. Sijui kama umeoa. Wacha nikuambie hivi ofisa vitu yote ambao unafanya. Unaniambia unataka kuniambia kitu gani kumaamayo? Sikiza wewe mrembo, nilikuambia utafute bwana ya kukuoa. Unasikia? Sie tunakuja kunichongoa. Hata kama nimeoa ama sijaoa ni kazi yangu. Lakini unafaa utafute bwana ya kukuoa. Juu mwanamke kama wewe unafaa bwana. Ndio wachane na upusi nyoko nao. Nasikia? Hiyo mambo ya kufanya tin rock na timu nataka rock na ikue na wanamuziki, mimi nataka kuifutilia mbali. Hiyo ni kibaya shanti. Unasikia? Hiyo ni kibaya shanti. Ngoja kwanza nikuulize swali. Usiulize swali. Najua hujaoa. Ndio maana uko na ujinga kama hiyo. Kumbe ule abas kijana wa central minister aliwaita wote. Yes, kingisa. Mwanene pole sana. Ninajua hizo picha siliwekwa na moja kati ya wafungwa. Ndiyo waliweka kwa hizo Instagram, yabo basi kwa Facebook. Smart. Wakeka kwa Twitter. Najua imekukasirisha sana, lakini nitaenda nirekebishe hiyo maneno. Tafadhali. Nini unasema wewe? Naongea kitu gani? Nakuambia kwanza, wacha nikuambie hivi. Hizo vitu mlifanya ilinifurahisha sana. Juu sasa nimepata wafuasi wengi. Ama niaje, ni kweli mwanene. Wacha niwaambie, hata sasa nimeanza kupata sifa kutoka kwa watu. Mimi ni kijana na ninasaidia vijana wenye wamefungwa gerezani wanacheza muziki, na ndio maana nimekuja kuambia ninashukuru kwa venye mlifanya. Kai. Yaani nafanya mbaya inakuwa mzuri.
क्या कौन सा नहीं मुको ना ndio बस akamwambia sikiza warden ultra ukumbuke mimi nilikwambia hata mimi nataka kuengelekea America nimwambie basi hapa Donald Trump anipewa wafungu wa America kuja hapa India tuwafundishe muziki jo kulingana vile tunafanya mwanzo nimepata sifa sifa ya hali ya juu na nataka muendelee kufanya hivyo kaeni chini mkunywe kitu kaeni chini mulifanya vizuri zaidi mnaesaje fanya vizuri hivyo naza sikiza sasa wewe ni mkubwa na sasa mliwapea wakacheza muziki bila basi instrument msirudie makosa kama hiyo check nataka sasa waimbe sana na muwapee instrument na chochote kenye wanataka wafungwa wapewe sawa unasikia nisikuje nipata kuna makosa yote oja kuna kitu kingine nilikuambiaga mkubwa msivofanya hivyo unaelewa na unajua hizi uniform konazo ni kama sa traffic juu kwenda kwa traffic si mbaya isijui kwa nini zinafanana nikisiangalia kilo ni moja tu sinafanana hizi kwa hivyo mchunge sana msiende kwa traffic wafugo akitaka chochote wapewe kwa hivyo wafugo acha wabiwe waliitisha mara moja vinywaji thanks long unaona Kenya mnataka mpewe muulize ati uliza chochote mpewe hello okay anipe hii kanywaji wewe acha ujinga itisha na chupa mzima mzinga namna hiyo tafadhali mnaweza mkanisaidia Kenya kanywaji kile naisataka dio utapewa jamaa akapewa paka basi hapa ile sweet ai namna kurafi tutamu okay kila mtu aulize Kenya anataka soro mwanene naweza pata soro moja ati nini so mnaweza nipea soro moja yani 100 kaa chini utapata hiyo hakuna shida utapata hiyo okay haina shida bro okay na nyinyi mnaweza taka nini sasa jamaa wetu yeye alisema Kenya naweza katamani ni yapewe basi hapa freedom mwanzo wafungwa wanaweza wakapewa hata freedom ikiwezekana juu mkubwa amesema hivyo mtoto wa central minister haya jo chai milega sasa jamaa alimwambia kayo unaweza mkatupea freedom kuvika hapo mtu kama wewe freedom utapewa mwanzo wewe kesi yako bado ichaendelea lakini hao wengine wanaweza wakapewa basi hapa nini wanaweza wakapewa freedom lakini watakuwa in parole ukisikia tu coin parole ni kumaanisha kuwa unafungwa kifungo cha nje serikali inakuangalia kwa hivyo yeye alisema hao wanaweza wakapewa parole lakini wewe uwezi jamaa aliwaambia ni sawa mimi niache ni ndani lakini wenzangu wapewe parole kwa hivyo walipewa parole kila mtu alipewa parole ina maana wamefungwa kifungo cha nje wanaweza wakaachiliwa waende waone familia zao na hakika wanne waliachiliwa ila tukishan yeye aliacho manake kesi yake ni mbichi awisha kana kiva kama kumuliza banditi maswali sab jante us rat yes banditi wewe unasema kwa kishan aliweza kufanya basi mauaji adhikari na ni kweli hiyo usiku mlikuwa na yeye wewe unathibisha ya kwamba ndio wewe banditi hauna haki ya kuongea uko na haki ya kusikiza maswali lakini hauna haki ya kuongea na mimi ni wakili kwa hivyo madamu uko na haki ya kumuliza maswali na wala sio kujibiwa sasa mtazamaji unaisaje uliza swali na ujibiwi ina maana basi unaficha hii kesi banditi akavamishwa sikiza hata kama uliweza kuweza kutoa ushahidi ya uongo nataka uangalie hapa basi uweze kujua Kenya kishana alikuwa basi venye alikuwa anataka kuwa mwimbaji anataka uone wimbo yenye alitoa music apna khud ka band ako pande wa basi hapa Rarogno angalia akicheza wimbo hata kama ulimharibia basi maisha yake bado anaendelea na kipawa chake so bandit kai teri chupi kishan ki awaz na ban unesa sema kweli kishana aliua mtu lakini kumbuka kuna wakili sasa aliangalia na akaona kweli kishana alikuwa ni best yangu na nilitoa ushahidi ya uongo sasa aisi akaongea alitoka na akaenda juu wakili wake alikuwa raisi haya upande wa Rokno kila mtu amerudi tena Rokno nologia ni aje nyumbani nyumbani liko sasa kila mtu alikuja akaficha siri akasema ati alienda mwingine akasema ati chikwai hii nini ni mazini meleta sile tu sweet ya kukula akaambiwa hakuna haki hapana sisi tuliambiwa tunaweza fanya chochote lakini si haki haizi roho ya vita nayo tu kila walipata na wote wakaanza kulizana genye kila mtu alikuta kwake kwa namna gani और पंडित जी पंडित जी हां हमारी तो नुबानी लिखो आजे आपने क्या रोला का या मिमी ने लिया फैमिली आंगु दिन फराया आता मिम तो वांगु मानसे मामा लिखो पोआ
मिश्रा जी ओके चलो बाहर आ जाओ सब जल्दी हां बकासा कुड़ीसा किदा मुतो ना उड़ीसा मुंगी ने परिवार वालों से मिले यस नया नियाज माचो इने बाबा का कोना मगान आ बाबांगो को पोआ किदा टिको चोंजो मोकोलिनो ना वेवे और विक्टर मोकोलिनो ना वेवे हां विकिता या कासेमा बाबा के को सावा मबो को लेके उधर ए आता का तुरियोंगिया ना या कनिया केरे कॉफी मोजा आ hiyo story kaisha nikarudi bol mezi gaya lakini mokolino yeye alisema ukweli akasema alipata bibi yako na mimba na ameolewa juu mokolino yeye afichagi dekhli dasu ekdam sasa bali bali eh na wewe mera tabia ho gaya manso wangu ameolewa ati wacha hivyo akona bol. Mimi nilipofika nyumbani nikaona hakuna haja kukaa huko. Hakuna chochote kizuri nimebakisha kwangu. Kwa hivyo aliongea ukweli. Au akasema namna gani si tulidanganyana. Ukweli ni kuwa hakuna mtu alipata familia yake ikiwa mzuri. Vikita alisema tulidanganyana. Hamne sab jhoot. Wewe tu ndio umeongea ukweli. Aya, kwa nini? Juu sisi sote tumedanganyana. Bara hamare liye kuch nahi. Mi nimedanganyana babangu ni wazimu. Hiyo ndio ukweli. Kwa hivyo hakuna mtu alipata kwa mzuri ndio. Hapa ndio kwetu sasa. Kwa hii jela, hapa ndio kwetu. Sasa naye jamaa yetu Ababas Kishan, Manza alikuja kumtembelea. Unaona? Alikuja kumtembelea. Na akamletea zile notes enye alikuwa anaandikaga nyumbani, akamwambia nilipata babako na akanipea hii. Amurata batwe. Kwani ulipataje? Babako alinipea. Na nikuulize hivi Kishan. Ndi. Arke sisi. Ukweli ulifanyaga mauaji? Sachana chati thi. Hata niliongea basi na bandit. Usrat kya hua tha Kishan? Nimetembea kila mahali kuchunguza na nimepata ya kwamba na kwetu you are innocent. Jamaa alimwambia kuna innocent. Na kama ningekuwa innocent, singekuwa niko hapa ndani. Mwanza kamwambia sikiza, niambie ukweli, lakini jamaa alimgeuka. Na akamwambia sitaki uongee. Kama ningekuwa niko innocent, hakuna haki yenye inatendeka. Bas, hiyo siku niliua. Kama niliua niliua, nikisema sikuua, bado niliua. Kwa hivyo hakuna haki. Unawezaje niulize ati kama kuna haki? Haki gani? Na ile hali basi hapa mtu akisema ukweli ndio umefanya makosa. Kwa korti ni mujhe dosi karar mana hai. Baat khatam. Punde punde. Kumbe wakati huo basi hapa mabesti yako walikuja wakasikia bandit basi chama yetu Kishana akielezea. Kishana akamwambia mimi ni kwa innocent. Mimi hakuna makosa nilifanya nikaeko ndani. Haja yangu ilikuwa ni kutengeneza music. Lakini nilikamatwa nikasemekana nimekuwa msimu waji. Na nikaeko ndani. Hamna haki ambayo inatendeka. Wacha mimi nikae ndani. Tuyo ni kasi yangu. Lakini Mansa alitonoka na machozi. Hawa ndio walikuja kujua kumbe Kishan hata kama anajifanya mfungu hapa ndani, jamaa mwenyewe basi hapa hamna makosa alifanya. Alimwambia Tumanzi, please. Wacha nikae ndani. Tu hamna haki yoyote na usishughulike mambo yote kunihusu. Wacha mimi niende na kazi zangu kama kawaida. Nitaye to good luck ya bad luck. Lakini akwambia basi hapa wakati mwingine kuna good luck and bad luck. Venye tu babaka alimwambia. Wakati mwingine mambo mengine yanafanyika kwa sababu. Nuna? Kama ilikuwa masi utakamatwa, lazima utakamatwa. Kuna good luck na bad luck kwa maisha. Good luck ndio mali. Lakini jamaa alimwambia mimi nia yangu ilikuwa tu ni kucheza mziki. Lakini anakagua pana wenje anajua hapa one day one time lazima nitaepa. Ana. Hata ifo kama ilivyo kawaida ukisikia basi hiyo ni halam alam ni ya kuamsha. Sasa tulipon 1000. Watu wafanye kazi. Kumbe 15 ni siku ya Independent Day. Ziko hapo basi ni August sasa. Yaga. Wale ni siku ambao ilikuwa inafaa bendi zote zinafaa kujopanda wa rockno ili kuimba siku ya uhuru.
Wow. Unaona? Sawa sawa. Na ikasemekana ulinzi wako ya kutosha ili wafungwa kuna hata wengine wanaweza wakatoroka. Sasa ukaamua kuweka basi ulinzi. Moscow unasikia bendi zote zitapatana na waweza kuimba yani jera zote. For example Kenya. Jera zote. Siku ya Independence Day ingevao basi napatana na wanaanza basi kuimba yani kujua basi ni jera gani ambapo basi iko na umaarufu ya kuimba. Hawa wako na nia ya kutoroka. Hawa wako na nia ya kutoroka. Kwa hivyo wakawaambia leo ndio siku ya kupepea. Ina maana tunafaa kutambroka sisi kama njiwa. Kumbe hiyo siku vivuli sote zilibadilishwa. Na ukumbuka alikuwa ametengeneza kaka vifunguu. Sasa sile vivuli zilikuwa zinafanya kazi sikabadilishwa. Hawakuamini Kenya waliona ndio hizo. Kwa hivyo ile plan walikuwa wamechora imeambulia patupu. Vifuli kai babarai sasa zimebadilishwa. Hatujui tofanya plan gani. Na huyu mjiga alibadilisha maana anajua watu walikuwa na haja ya kutoroka siku ya leo. Unaona? Hii siku ndio siku walikuwa na plan kutoroka. Jamani mwambie msijali. Saa jeki. Kawaida ya wanaume akukosagi brand B. Brand ya kwanza imeharibika. Na kwa hivyo wakarudi basi waendelee na shughuli zao za kawaida. Sasa jamani kuja kaulizwa Kishan. Ni brand gani ambayo uko nayo? Brand gani ambayo uko nayo kutoroka? Jamaa kwambia mimi nikuna nikugura tu nakula. Ah wakaulizana wakati ulikuwa unateswa, ulikuwa unakunywa maji peke yake? Ni una lakini sasa sasa hii austuki na unakula vizuri na una relax. Hiyo itakuwa ni brand gani sasa? Jamali amuka. Cheki sasa tasamaji Kenya alikuja kuamua kufanya. Alikuja kuleta fujo hapa. Alimwaga maji kwa chakula. Na kumwagia jamaa maji. Kisha akaanza. Hivyo nilikuwa nataka afanye sasa. Chubrani ya kwanza alikuwa anafanya imeharibika. Kishan aliamua kutumia basi hapa brand nyingine. Brand gani sasa? Na wale wengine hawajui brand ni brand ile gani? Chukua. Hii ni brand gani? Wakaanza na vita ndani ya gereza. Shalala. Oi. Kishan. Wekwa chini. Nao kina Mokolino wameanzana. Kina Muniuru wakachapa watu. Chapa watu. Chukua. Yes. Badu. Shalala. Babare ujinga utawacha. Nyongwa. Nyongwa. Wana polisi kukuja wakuja ubasi hapa kusimamisha. Stop. Jamari kamatwa. Na kawaida mtazamaji kama mfungwa, ukijaribu kuleta tu ujinga tu kidogo ya kupigana, unapelekwa basi wapi? Upande wa solitary. Mimi ndio nilianzisha vita. Ikasemekana jamaa iko kwa solitary. Solitary ni mahali ambapo unafungiwa bila kuona jua. Peleka huyu mwanaume kwa solitary. Bio. Hongsan kile wahi se lekar. Yes, solitary mara hiyo hiyo. Mwenye alianzisha vita. Walileta wote ile kikundi ya kutoroka wote. Wakaeko kwa solitary. Hapa uwezi ukaona jua. Na leo ndio siku unasikia basi hapa mapendi simetoka kwa jera tofauti tofauti wakuje kuimba basi ile msiki siku ya Independence Day. Sasa waliweza kumnyonga wewe. Ulikuwa na plan gani? Ulikuwa unataka tuweke basi kwa solitary? Eh? Hii ndio kasi yako. Jamani waambia nyamaseni. Hii ndio plan nilikuwa nataka nichore. Na nilikuwa naja basi kuja upande wa solitary kwa sababu hapa ndio tunatorokea. Ati tunatorokea hapa, si ndio? Niko na hii. Ya nini? Wakati nilikuwa tunakula msosi, nilikuwa natengeneza kijiko ya kuja kufungua basi hapa mabolt. Kumba nilikuwa nimetengeneza kijiko tayari. Ya nini ya kufungua huko juu? Hapo ndio tunatorokea. Bavara yuko na akili. Hapa ndio tunatorokea hapa. Tufungue mabolt zote kisha na maana tupate nafasi ya kuruka nje. Hey, bavara ya asanti. Kumba ulikuwa na plan. Sasa ni wafanya plan. Na tiari basi hapa majera singine simianza kubaform. Zile chera singine Srikal Adan Dosto. Apo pando wa Rokno. Rokno Jail. Rokno Central Jail. Dohadar Satrame. Wameanza wale wengine kubaform. Na ukubuke ilikuwa ni mashindano. Beach me aaj maka hone wala hai. Umeed karta hoon ki aap sab enjoy karenge aaj ki shaam ko. To program ka aagaaz karte huye. Main
मैं बुलाना चाहूंगा स्टेज। Wakati wanaenda basi kuita sile jela singine. Oh, jiha! Ilahabad! Awa nao ni kufungua na fungua. Wapate nafasi ya kuchomoka chila long. Timsa kwanza ni soizo. Awa ni wafungwa. Wamechomoka chela mbali mbali. Jailer sahab kitlako. Okay, nao kuna wenye wanaweka basi hapa ulinzi wakaanza kudai basi wameanza kuimba. Ambasi wameanza kupeti. Ni nani unaona anaweza kashinda ni jera gani? Kwa hivyo unasema ni jera gani itashinda mnapeti pesa. Unaona? Na roku no jail wao wana plan kutoroka. Ya kwanza imeanza basi kutoa wimbo wake. Na huyu mwanapolisi saaba mkubwa ama mwenye anasimamia basi yale mashindano ni huyu basi hapa kijana wa Central Minister. Mwenye basi yako wa raisi. Na ikasemekana basi hapa kama ilivyo kawaida, lazima mali basi hapa mali ya wajamaa waliweka basi kwa solitary, lazima kuweza kukaguliwa kama kunaendelea poa. Jalva! Ya, Jalva! Naye kaingia uwanja. Asanda sana. Kitega. Yes, sema buda, unaweza peti timu gani? Ama kawasi hapa ni pendi gani utapeti yenye itashinda leo? Kwa hivyo hao wanaendea kupeti. Jamaa wamefaru basi hapa ni kufungua pano wa juu. Mali na papo. Wanaweza wakatorokea sasa. Fungua fungua. Kumbe na kule mjinga mwenye alikuwa anajua ya koma na kweti. Hii bendi ya Central Jail inafaa kutoroka. Unaona? Ama inafikiria basi hapa kuhepa. Haya. Wengine wanaenda kuperform. Shalala. Ikasemekana waenda wakague. Jamana amefuru basi kufungua pana wa juu. Punde sipunde walikuja kuangaliwa. We! Kufungua mlango? Hawa kaachilia namna hiyo. We! Hebu niangalie sura yenu kama mko wote. 1 2 3 4. Wapi yo mwingine? Na ukumbuke yeye alikuwa ametoka juu. Wapi yo mwingine? Bwana ndio huyu mimi, kumbe aliruka kaanguka chini aka. Ndio huyu mimi. Hata nilikuwa nimeshtuka umeenda wapi? Nilikuwa nadhani kwani umemezwa na dunia ama namna gani? Okay, mgaeka hapo. Mazaini ukipiga, mtaenda kubavu hiyo wimbo yenu huko, unasikia? Laini hapo kumbavu. Wewe karibu tujulikane. Mari daddy jela kutoka mbali mbali basi asemu mbali mbali. Wanasidi kuito kuingia basi hapa kule chukwani na kutoa wimbo wao. Asante sana. Jela juhen nag banke baitha. Eha, hawa nao wanaenda basi kuulizana mzee. Kwani wewe utaki kuja kuwa mtu mkubwa kadai basi hapa mwenye alikuwa tangu kitambo, ataki kuachilia basi hapa hiyo kiti. Sawa sawa. Jamaa akachomoka upande wa juu sasa. Bendi sinaendelea kuperform. Jamaa charibu kwe basi gereza ya Rokno Central Jail. Asanda sana. Mari daddy. Kuimba nayo. Wakaanza kutoka basi hapa moja baada mwingine. Moja baada mwingine. Moja baada mwingine. Wakachomoka wanne. Akabaki jamaa yetu upande wa ndani. Sasa kutoka ndani. Kumbuka walikuwa na wabasi unakanyaga mwingine mapega, unachomoka. We, lete mkono! Akiruka afiki. Makosa. Akiruka afiki. Kidogo hivi. We, uangalia wafungwa kama wanaendelea. Kwenda tena kumuangalia tena kapigiwa simu. Ngoja kwanza. Unavaa ukuje huku kidogo. Jamaa kajua hapa ameponyoka. Mwanzo, ikukiangaliwa kupatikana kuna mtu ndani ya gereza. Ama ile basi hapa area itakuwa ni vinoma na tayari watatu wa nne wameshachomoka, moja amebaki. Mkulina alifikiria akaona hapa rasema achole. Atafanya nini? Kumbe desturi na mila ya Wakolino kufungua kitambaa kwa kichwa inakuwa vinoma sana. Na ili kumchomoa jamaa upano wa ndani wanahitaji kitu ya kumfuta ili atoke kule upano wa chini. Mkulina alifikiria akaona hakika hata kama basi iko namna gani lazima tusaidie beast yetu. Alifungua ile kitambaa ili wakitumie kumvuruta basi hapa kutoka ndani la shimo. Ali, hey, namna gani? Mbona umetoa kitambaa Mkulino? Jamaa alimwambia manzi, huyu jamaa ako innocent. Afadhali hata yeye mwenyewe aweze kuiba. Lakini sisi lazima tumsaidie. Jamaa aliteremsha kitambaa. Kuja tuende. Bas, kitambaa ndicho hicho sasa. Wanaweza wakamfuta achomoke upande wa juu. Asanda sana. Maridadi. Okay sir. Fanya speedy.
Mrago na inakuja funguliwa. Kwenda kufungua tena akapigiwa simu. Wewe umepeti si umepeti timu umete, umepeti basi hapa. Bendi gani? Tena jamaa akuangalia. Ikawa basi ni party. Jamaa itu akafutwa na akachomoka upande wa juu. Lakini kumbuka wajatoka gerezani. Juu hapa wako ndani bado. Kuja kuruka kuchomoka kwa ndani ile compound ni vigumu zaidi. Bendi zingine sendea kuperform. Sanda sana. Awa ni kunyemelea na mchunge sana basi hapa sinema spotlight. Mataa kama hizo ambao basi naangaliaga za cute right. Asanta. Medicine ki zarurat to bhi padi. Tum sab fuse box tak pahuncho. Maine zis khali kiya tha. Jamali mwambie ile kitu iko sasa ni kuteremka. Mjunge sana. Kidogo hapa kuna ngazi. Kumbe waligusa akaona hapa kuna ngazi. Sandi zaidi. Na hii ngazi inaweza ikasaidia jamaa alicheka. Na kajua hiyo ngazi inaweza ikawasaidia basi. Asanda sana. Ana. Jamaa chomoka basi hapa speed speed. Mwanzo kwamba kuna sile nguo walikuwa wanataka basi hapa wasitumie. Luka seri kama hiyo shisha. Sana sana na wana wao chukua ngazi basi hapa mdogo mdogo. Tai kipita na wao basi wanachomoka seri kama hiyo. Mwanzo wanachungana sana wasionekane kutumia basi hapa sile mataa. Maridadi. Bosi kibisha. Ala. Yesh. Mdogo mdogo. Nako kule upande wa chini usije ukasahau kwa basi hapa mwanapolisi naye alikuwa anajua kwa maana kwetu basi hapa wana rockno wako na haja basi ya kuepa yani wale wana basi bendi ya njiwa wanafaa basi hapa watoroke kwa ile rockno jail. Yes, kwa hivyo yuko macho sana na kuchunguza story kidogo. Alikuja kuitwa mwanene aya ni nini sababu akafahamishwa kwa maana kwetu kuna basi jera fulani ambayo ilikuwa imekuja na instrument zao simeharibika. Kwa hivyo wanataka hizo instruments ambao sikuwa zinatumika na hii central jail ili watumie kwasa kuperform nao kisha watawapea. Unaona? Haya. Na zile instruments ndio ziko na nguo sawa wanaume kutoroka nazo. Haya. Na bora nasikia kama kuna mtu anatorokea huku. Jamaa kumba kupanda wa juu. Sawa sawa. Jamaa kwa upande wa juu. Aha. Perform. Timu na timu inaendelea kuperform mara hizo. Ana